Tumekuwa na mabadiliko ya teknolojia katika uendeshwaji wa vitu tofauti tofauti, na mabadiliko ya teknolojia siku zote huwa yanakuwa hapo kwa ajili ya kuelevate humanity. Tunaposema kuelevate humanity, maana yake kurahisisha accessibility ya huduma tofauti tofauti ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya binadamu. Hiyo ndio tunasema ni elevate humanity. Human elevation ambayo inaletwa na teknolojia inaleta urahisi wa kukidhi au kuaccess mahitaji ya mtu ili kuweza kusatisfy maisha yake. Inaweza kuwa ni financial, inaweza kuwa ni katika namna tofauti tofauti, lakini lengo kubwa la kuweka teknolojia inakuwa ni kurahisisha wewe kuweza kuaccess huduma au kuaccess vitu ambavyo vinaweza kukurahisishia maisha yako. Unaona? Sasa tunaposema inarahisisha access yako kama binadamu tunamaanisha kitu gani? Tukiangalia kipindi cha nyuma, nikitoa mfano mdogo, ilikuwa ukitaka kuzungumzia mambo ya simu, tulikuwa na hardware ya simu ambayo inakaa mezani au zile simu za watu. Yaani kwamba ilikuwa ukitaka kuzungumzia simu, linaweza likawa li hardware kama hili likubwa hivi, lakini lote hili ni simu la kwa ajili ya kupiga tu na kuwasiliana. That is how things were. Lakini leo badala ya kuwa na device likubwa kama hili liko mezani ili uweze kupiga simu, unakuwa na simu kama hii. Lakini katika hii simu kunakuwa na application tofauti tofauti. Application moja hapo ambayo ni ka software tu kanakuwa kanafanya kazi ya device lote hili ambayo inakuwa ni kupiga simu. Hiyo ndo maana ya technology elevation. Sio kama tunaelewana vizuri. Ninaposema technology elevation, maana yake kitu ambacho wewe ungeweza kukiaccess kwa kutumia acquisition ya energy kubwa, unakiaccess kirahisi tu, kwa maana kwamba within the same phone naweza nikapiga picha, naweza nikapiga simu, naweza nikafanya vitu vingi sana. Lakini yote hayo yamewezekana kwa sababu ya teknolojia. Ilikuwa haiwezekani zamani nibebe hili simu niwe natembea nalo, nikitaka kumpigia simu mtu nichukue konga nianze kupiga, bwana uko wapi? Lakini sasa hizi aka simu kana vitu vingi ambavyo vinakawa vitu vingi, naweka tu mfukoni, nikitaka kupiga natoa, napiga simu, naendelea na mambo yangu mengine. That is possible kwa sababu tu ya teknolojia. Sasa leo tunapokuja kuzungumzia kitu kinachoitwa blockchain. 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 Tunapozungumzia blockchain, watu wengi sana imekuwa ikiwachanganya. Blockchain watu wanasema ni kitu ambacho kimeletwa kuja kupambana na serikali. Wengine wanasema ni kitu ambacho kinakuja kufanya kazi bila kuwa controlled na serikali. Wengine wanasema ni kama kitool fulani cha kuwalinda wahalifu. Kwa hiyo kila mtu ana mentality yake. Lakini acha niwaambie kitu kimoja. Teknolojia inaletwa kwa ajili ya kurahisisha accessibility ya binadamu kwenye huduma tofauti tofauti za kuwezesha maisha yake. Lakini teknolojia inapokuwa inatengenezwa kwa ajili ya kurahisisha accessibility ya binadamu, haiwezi kukwepa changamoto kutoka kwa watu ambao wanakuwa wanania ovu ya kuteka advantage ya hiyo accessibility kuweza kuaccelerate uhalifu wao. Kwa sababu teknolojia haileti kuwa stamp of legitimacy kwamba ndio inakwenda kwambia hiki ni kizuri hiki ni kibaya, ila inakurahisishia wewe kuexecute kazi zako. Kama tu ambavyo zamani unaweza ukawa na hela ikawa fake, si ndio? Lakini si kwamba hela imetengenezwa kwa ajili ya kuwezesha mambo fake, hapana, ila watu wanaweza wakaduplicate hiyo hela ikawa fake. Unaona? Lakini hela fake haikuwa lengo kuu la kuwepo. Lengo ilikuwa kuwa na pesa ambao unaweza kutumia kama medium of exchange. Lakini kuna watu ambao wanatumia uelevu wao au wanateka advantage ya watu kutokuwa na uelewa kujitengenezea fedha katika njia ile ile ya teknolojia. Kwa lazima tujue, despite ya kwamba teknolojia ipo kwa ajili ya kuwezesha accessibility ya binadamu kwenye kuaccess huduma tofauti tofauti, lakini pia haitoi uwezekano wa watu wenye nia ovu kutumia teknolojia hiyo hiyo kuwaibia watu au kufanya vitu ambavyo haviko katika ule lengo la msingi la kujenga hiyo teknolojia. Kwa hiyo despite ya ukuaji wa teknolojia, lakini kuna jukumu la kwako wewe kama binafsi kujua ni wapi ni sahihi kuweza kuitumia teknolojia kwa ajili ya kuwezesha kupata kile ninachokitaka kwa usahihi. Watu wengi sana wamekuwa wakichanganya blockchain kuwa kama msingi au teknolojia msingi ambayo inawezesha mtu, kikundi cha watu kuweza kuwasilisha wazo lao la kibunifu. Wanachanganya na ile kwamba blockchain inawezesha watu kupata fursa ambazo ziko kamili.
Hapo ndo changamoto ambapo inakuja. Blockchain inawezesha tu wewe kuwasilisha wazo lako. Haijasema kuwasilisha wazo zuri. Wazo tu linaweza kawa ni zuri au la kitapeli au baya. It is possible. Sio kama unaelewa vizuri. Naweza nikawasilisha tu wazo langu hapo. Linaweza likawa ni zuri au likawa baya, lakini at the end of the day the essence of this technology ni kurahisisha uwasilishwaji wa wazo la kibunifu. Kwa tunapozungumzia blockchain kwa lugha nyepesi, ni teknolojia ya msingi ambayo inasaidia au inatoa accessibility ya watu ambao wana ubunifu wa idea zao kuweza kupresent hizo idea zao katika mfumo wa kidigitali ambao unajiendesha. Katika mfumo wa kidigitali ambao unajiendesha ili watu waweze kuaccess huduma zake. Ninapokuwa nasema kwamba, kama mnakumbuka mara ya kwanza nilikuwa nimetoa mfano kwamba zamani kulikuwa na simu hapa likubwa, lakini baadaye kupitia teknolojia ikawezekana kukatengeneza haka device, ili device kuwa ka software ambao kana run kwenye hii simu nyingine. Are we together? Sasa the same applied. Kutokana na uwepo wa blockchain, leo hii inaweza nikatengeneza idea ambayo ilitakiwa niweze kuajiri watu labda 30, nikaitengeneza ile idea ile ile katika mfumo wa kidigitali, nikaiweka kwenye blockchain, ikatumia watu 3 kurun kazi ambayo ilitakiwa niajiri watu 100. Kwa nini? Kwa sababu blockchain inanipatia accessibility kwamba, kwa mfano let's say ningekuwa na kampuni. Are we together? Ile kampuni yangu mimi ningeweza kuienda kuisajili BRELA, nifungue ofisi, niajiri watu wa reception, financial audit, masjala, kutunza data na kadhalika. Lakini the same business idea au company, nikamtafuta labda Furthermore ambaye ni computer programmer, nikamfuata na memorandum yangu, nikamwambia Furthermore, nahitaji unikodie kwenye computer language ambayo inaweza ikasoma kwenye hii teknolojia, kwa sababu hizi blockchain nazo zina lugha yake ambazo zinasoma, na tunajua kwenye computer language kuna lugha tofauti, Solidity sio na kadhalika. Kwa hiyo namwambia Furthermore anibadilishie wazo langu nililoliandika kawaida katika lugha ya kikompyuta ambayo linaenda kufanyiwa installation kwenye blockchain ili liweze kujiendesha lenyewe kwa kutumia lugha ya kikompyuta ambayo tunaita smart contract au protocol ya kikompyuta ambayo inaitwa smart contract. Kwa hiyo ukijenga wazo lako ukalitafsiri katika lugha ya kikompyuta ukaenda kuliweka kwenye blockchain, by default hilo wazo litajiendesha lenyewe. Litajiendesha lenyewe kwa kutumia computer commands ambao watu wengi wanataga if else condition. Kwa hiyo badala ya kuwa na watu wawe na wasiliana, bwana masijana nimeshakusanya data za watu hizo hapo. Finance anasema kuna files za pesa za watu zilizoingia na kampuni ziko hivi, watu wanakuwa na wasiliana. Sasa badala ya watu kuwa na wasiliana kwenye department tofauti, hizi department zinakuwa zina communicate kwa kutumia computer command, kwamba kunakuwa na conditions zikiachieve data zinaenda pale. Kwa hiyo unakuta unaajiri watu wachache kwa ajili ya kumanage mfumo badala ya kuwa na watu wengi ambao umewaajiri kwa ajili ya kuhakikisha ecosystem ya kampuni inafanya kazi. Hiyo ndo kazi ya blockchain. Kwa hiyo ukiangalia blockchain imekuja kwa ajili ya kurahisisha namna ya kuendesha mawazo ya kibiashara ya kibunifu ambao watu wanaweza wakahitaji kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo ina maana kwamba kampuni yoyote as long as inaweza ikaandikwa katika lugha ya kikompyuta inaweza ikajengwa kwenye blockchain na inaweza ikarun na kutoa huduma ile ile ambayo pengine tungehitaji itolewe na kundi la watu ambao wameajiriwa kwenye kampuni fulani. Ina maana kwamba inaweza ikawa ni kampuni kwa ajili ya mambo ya logistics, inaweza ikawa ni payment solution company, inaweza ikawa ni supply chain. Kwa hiyo makampuni ya aina tofauti yanaweza yakajengwa katika teknolojia ya blockchain na yakafanya kazi, lakini kinachokuja kubadilika pale ni kwamba mfumo wa uendeshaji, yani kwamba mfumo ambao kampuni inajengwa na kumenejiwa itakuwa haihitaji watu, rather itahitaji computer language zaidi ili jambo liweze kwenda. Kwa ina maana itapunguza human bias, itapunguza human errors. Na ndio maana blockchain haikuja kwa ajili ya kupingana, ilikuja kwa ajili ya kuenhance equality kwenye makubaliano, kwa sababu blockchain inapoenda kufanya kazi huwa hai-override sheria, ila huwa ina stick kwenye makubaliano. Na ndio maana mtu akianza kusema bwana blockchain ipo kwa ajili ya kwenda against serikali, naonaga ni vitu vya ajabu, kwa sababu unaweza ukatengeneza blockchain kwa kutumia katiba ili judges au uendeshwaji wa nchi usiwe violated kwa hisia za kibinadamu, ila ifate utaratibu kwamba kama huyu akikosea hivi adhabu yake hii, kama huyu akifanya hivi basi matokeo yake yawe hivi, kwamba kunakuwa kuna negotiation wala bias ya kibinadamu, kwa sababu vile vitu ambavyo vimeandikwa kwenye katiba vitawekwa kwenye blockchain na vitafuatwa kama vilivyo.
Kazi ya blockchain ni kuhakikisha kwamba makubaliano yanafuatwa vile vile bila kuwa na hisia za kibinadamu. Mlichokubaliana ndio kitakachofanyika. Ndio blockchain inafanya hivyo. Kwa hiyo hata waliokuwa wanatengeneza blockchain hawakuweka kwa ajili ya kutafuta namna ya kukwepa kitu fulani, ila walitafuta namna ya kuweka fairness ya makubaliano bila kujali chochote au rangi au umri, as long as makubaliano mlioweka yameshawekwa kwenye execute plan, basi ndio itafuatwa hivyo. Yani hautaweza kudiverge kwa sababu that is codes. Hakuna human yani sema hakuna hisia za kibinadamu ambazo zikabadilisha hilo swala. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo ndo maana ya blockchain. Kwa hiyo ukisikia blockchain, basi jua tu ni teknolojia ya msingi ambayo inasaidia mtu au kikundi cha watu kuweza kuwasilisha wazo lao la kibunifu katika mfumo wa kidigitali kwa kutumia lugha ya kikompyuta na katika protocol ya kiautomatiki. Yani kwamba lile wazo ukishalijenga, umeliandika kwenye mfumo wa blockchain wa computer language, ukiliweka kwenye blockchain litakuwa lina jirani lenyewe kwa kutumia computer commands au protocol ambayo iko automated. Kitokea hiki jibu ni hili, kitokea hiki jibu ni hili, mpaka system inakuwa iko sawa, yani ina run the whole plan ya kampuni bila kuhitaji mtu. Watu watakao kuwepo labda ni kumanage mfumo tu basi wachache, lakini the rest of the operation zitakuwa zina communicate kwa kutumia codes za zile ambazo zimekomandiwa kupitia ile idea ambayo mbunifu alikuwa ameitengeneza. Mpaka hapo kama tumeelewa nini maana ya blockchain, naomba tuende kwenye box na type namba 111. Type namba 11. Type namba 11. Okay. Kulikuwa kuna mtu ameshaanza kuuliza swali mwishoni. Type namba 11. Type namba 11 kama umeelewa nini maana ya blockchain. Type namba 111. Safi kabisa, naona watu wana respond. Okay, sawa. Na basically kuna watu ambao huwa wanatengeneza mazingira ya kuuliza kwamba blockchain ina sifa gani kwenye ufanyaji wa kazi. Blockchain kwenye ufanyaji wa kazi kwa kifupi sana huwa inafanya kazi kwenye pillars kubwa ngapi jamani? 3. Ya kwanza ni decentralization, lakini ya pili ni transparency, ya tatu ni security. Naomba niwaulize swali. Hivi mnafikiri hizi features za kuoperate kampuni za centralization, transparency na security kwamba hazikuwepoki kipindi cha nyuma? Kwamba wewe ukinunua hisa kwenye kampuni fulani ambayo inakupa nguvu ya kupiga kura na kuamua, kwamba haushirikishwi kwenye maamuzi mapya? Si unashirikishwa? That is decentralization. Transparency ni uwazi. Kiuhalisia operations za kampuni, kwa mtu ambaye anamiliki hisa lazima kuwe na uwazi kwenye operations za kampuni, kwa sababu wewe mwenyewe pia ni sawasawa tu na mtu ambaye anamiliki hiyo kampuni. Security ni usalama wa taarifa. Haya yote yalikuwepo, ila yalikuwa yana manipulation, kwa sababu waliokuwa wana control hivi vitu ni watu ambao ni binadamu ambao wako prone to errors na bias za kihisia za kibinadamu. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye teknolojia ni ku-enhance kwamba decentralization iwe decentralization kweli, kwamba kama inatokea tunakubaliana kwamba kama kutakuwa na mabadiliko ya kitu chochote ambacho hakikuwepo wakati hii kampuni inakuwa pitched, kipindi mimi nanunua hisa, kama kuna jambo jipya linakuja, basi tunahakikisha kwamba tunakubaliana wote kwamba hili jambo ambalo limekuwa presented na hawa developers au na washikadau liweze kuongezwa kwenye ecosystem ya kampuni yetu. Tunashiriki wote kukubali au kukataa kwa uelewa kwamba hiki kitu kina madhara au kina faida kwa kampuni na sisi wawekezaji kwa ujumla. Lakini tunapozungumzia transparency ni kwamba sasa kama sisi wote ni wamiliki na kampuni inaoperatiwa kwa uwazi, kwa nini nihitaji ruhusa ninapohitaji kujua operation na data za kampuni? Kwenye blockchain most of the projects ziko open source. Kwa hiyo hauhitaji kuomba ruhusa au kuomba authorization unapohitaji kujua operations za kampuni, kuanzia contract address, kila kitu huwa kinakuwa kinatolewa moja kwa moja, una kiaccess tu bila hata kuhitaji ruhusa, kwa sababu ni open source code, ni wazi, kwa una uwezo wa kuona kila kitu bila kuomba ruhusa. That is all about transparency. Lakini napokuja swala zima za security, hatuzungumzii kwamba eti teknolojia au project kijengwa kwenye blockchain hauwezi kuibiwa. Hapana, unaibiwa vizuri tu. Yani unaibiwa vizuri tu, lakini tunachozungumzia transparency, security ni hapa ni kwamba taarifa zikisha rekodiwa kwenye mfumo wa blockchain hauwezi kuzifuta wala kuziedit wala kuzibadilisha. Yani zinakuwa zilivyorekodiwa ndio zinabakia hivyo hivyo na hazitakuja kufutika. Na one of the thing ni kwamba ni vigumu sana kufuta hizo taarifa. Kwa sababu gani? Ikirekodiwa inaenda kwenye inaitwa decentralized ledger technology. Yani kwamba ukienda benki ukiomba bank statements unapewa bank statement yako tu ambayo inaonyesha account yako tu,
Lakini ukitaka miamala ambayo unaifanya kwenye crypto, ukichukua ile address ukiweka hivi kwenye coin husika, inaleta miamala ya watu wote. Of course haiwezi kuweka jina, lakini miamala ya watu wote inakuwa kwenye ledger hii. Kwa hiyo ukifuta wewe kwa Furthermore ipo, akifuta Furthermore kwa Binkitojo ipo, akifuta Binkitojo kwa Passport inakuwepo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ile copy imejisambaza huko. Kwa hiyo na ile ni kwamba information mpya ikija inajadi kwenye ile ledger. Kwa hata ufute mara ngapi itabakia kuwa copy na exist. Kwa ndio maana nasema haiwezekani kufuta. Na taarifa inayokuja lazima iwe na kodi ambayo inaendana na taarifa ya mwisho ili ziungane. Kwa hiyo ukifuta hii lazima ile itarudi ili taarifa nyingine iweze kurekodiwa. Kwa hiyo inakuwa kwenye chain moja. Ndio maana inakuwa ni vigumu kufuta hizi taarifa. Kwa hiyo hizo ndo pillars za blockchain. Kwa hiyo zimekuwa tu enhanced na kwa kiasi kikubwa zilikuwa zipo, sio kwamba zilikuwa hazijawahi kuwepo. Hiyo ndo maana ya blockchain na pillars zake. Kama tumeelewa vizuri, tafadhali nenda kwenye Boxchat na uandike namba 333 kumaanisha kwamba pillars zote tatu tumezielewa vizuri na tumejua nini maana ya blockchain. Ndo tuende kuangalia sasa blockchain inatumikaje. Type namba 333 tafadhali. Type namba 333. Okay, type number 33. Type number 333. Okay, good. Kama tumeelewa vizuri introduction ya blockchain, sasa ni wakati mzuri sasa tuweze kuangalia exactly the applications of blockchain. Applications of blockchain. Sasa tunapozungumzia applications za blockchain, katika kipengele hiki lazima tujue kwamba blockchain inaweza ikatumika katika namna tofauti tofauti. Sawa sawa. Tunaposema blockchain inaweza ikatumika katika namna tofauti tofauti, tunamaanisha kwamba ikiwa kama teknolojia ya msingi, wote tunajua kuhusiana na kitu kinachoitwa Android au iOS operating system. Hizi ni operating system ambazo zinakuwa kwenye simu, ambazo juu yake unaweza ukaweka WhatsApp, ukaweka Instagram, unaweza ukaweka aina tofauti tofauti za project. Sawa sawa. Sasa issue moja ya msingi hapa inakuja ni moja, kwamba tunajua blockchain inaweza ikatumika kupresent vitu vingi sana. Wewe inatakiwa ujue unahitaji nini. The same applied, tunajua kwamba kwenye Play Store kuna maapplication mengi mno ambayo yapo, unaweza ukadownload, lakini wewe lazima ujue unahitaji application gani na unataka kuitumia kwa ajili ya kitu gani, ili unajua kabisa application ipi ambayo mimi naenda kuitumia. Kwa hiyo si kwamba kila kinachochanganywa kwenye blockchain kinakufaa. Hapana, inategemea unahitaji kitu gani. Sasa one of the major thing ambacho tunatakiwa tukijue ni kwamba, kama tulivyokuwa tumeongea kwamba there is a possibility, it is possible ku present kampuni kwenye blockchain. Are we together? Inawezekana ku present kampuni yako complete kwenye blockchain. Sasa kabla tuenda kuangalia presentation ya kampuni kwenye blockchain, hebu tuangalie katika perspective ya kawaida. Katika perspective we all understand kwamba we can have a company, si ndio? Unapokuwa na kampuni, company, unapokuwa na kampuni unaweza kuwa na kitu ambacho tunakiita shares, si ndio? Unapokuwa na hisa kuna kitu ambacho kinaitwa solution. Sasa what is this exactly? Tunapozungumzia hisa ni nini? Hisa ni virtual fractional asset ambazo zina represent equity ya kampuni. Yaani tunapozungumzia equity ya kampuni tunamaanisha kwamba hivi, hisa ni vipande vidogo vidogo ambavyo havishikiki, ambavyo vinawasilisha thamani ya kampuni. Kwa ina maana thamani ya kampuni kifedha inakuwa imewasilishwa katika vipande vidogo vidogo ambavyo havishikiki. Hivi vipande vinakuwa vina thamani na vinakuwa kwenye mzunguko. Ukichukua idadi ya vipande ukazidisha kwa thamani ya vipande ya kipande kimoja, yani kwamba idadi ya vipande ambavyo ndio hisa ukazidisha kwa thamani ya hisa, unapata thamani ya kampuni nzima. Sasa unapokuwa katika hiyo position kwamba unapoona hiyo hisa inakuwa inasaidia kitu gani? Cha kwanza, ukihitaji kuwa sehemu ya kampuni, manake lazima ununue hisa. Ukihitaji kufaidika na kampuni, lazima ununue hisa. Kwa mantiki hiyo sasa, nini kitakufanya uvutiwe kuwa sehemu ya kampuni? Ni solution ambao wanatoa kampuni. Nikisema solution ambao wanatoa kampuni, manake huduma
ambazo kampuni inatoa ndio zitakazo kuvutia wewe uwe sehemu ya hiyo kampuni. Kwa hiyo tunapokuwa tunataka kuwekeza, kinachotuvuta kwenye uwekezaji wetu ni wazo la kampuni, sio jina na wala sio watu wanazungumzia vipi, ni lile solution ambayo anakuwa naitoa. Na basically huwa tunaangalia ni kwa kiasi gani na kwa muda gani hiyo huduma ambayo kampuni wameamua kwa sababu kampuni ni kutoa suluhu ya changamoto fulani kwenye jamii. Sasa hiyo suluhu inapokuwa inatolewa, lazima tuone inakuwa ina ukubwa wa kukaa kwa muda mrefu kiasi gani, ili nione magnitude ya uwekezaji wangu inaweza ikakua kwa kiasi gani. Sio kama unaelewana vizuri. Kwa hiyo you want to buy the shares, fine, lakini the name of the company is not the priority, ila what does the company do to the community, na interaction ya jamii kwenda kwenye hiyo solution ambayo kampuni inatoa ndio kitu cha msingi zaidi. Sasa basi, kwa mantiki hiyo, leo hii tukiwa tumekaa hapa sisi kama wawekezaji, sisi watu ambao tunatafuta fursa ya kuamua kutafuta wapi tunaweka pesa zetu ili ziweze kuwa na thamani zaidi, tunakuwa tunafikiria ni namna gani tunaweza tukapata kitu sahihi ambacho nitaweka pesa yangu. Cha kwanza si faida, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba thamani ya uwekezaji wangu haipotei. Sika tunaona vizuri. Unapowekeza, cha kwanza huwa sio kuangalia faida peke yake. Cha kwanza unaangalia hii thamani ya uwekezaji wangu inaweza kuwa salama, kwa sababu pale unawaza unaweka mtaji wako. Then baada ya hapo kuna uwezekano wa kupata faida. Na hiyo faida sasa nikapata iko sustainable. Then unasema okay, yes, this is, ikiwa imekidhi hivyo vigezo, maana yake ni rahisi wewe kufanya maamuzi. Sio kama tunaelewana vizuri hapo ndugu zangu. Kwa hiyo ina maana sasa kwenye blockchain technology kuna kitu kinaitwa crypto. Sio kama mmeshawahi kusikia hili neno. Naomba mniambie, unaposikia neno crypto kwenye akili yako unajua ni kitu gani? Tafadhali nenda kwenye box chat, share na mimi tafadhali. Crypto maana yake nini basically? Ukisikia neno crypto unakuwa unajua ni kitu gani? Kama unaelewa vizuri kuhusiana na neno crypto, tafadhali nenda kwenye box chat na ushare na mimi. Ukisikia neno crypto kwenye akili yako ni nini ambacho huwa unakielewa kuhusiana na neno crypto? Okay, nasoma hapa mabibi na mabwana. Tafadhali nenda and share na sisi. Unaposikia neno crypto nini ambacho huwa kinakuja kwenye mawazo yako, kwenye engo yako ya wewe unavyoelewa. Tuna mtu hapa anaitwa Miss D Collection. Mimi sijui ni nini, naomba nieleweshe. Of course nitaelewesha. Nataka nijue. Mfikwa Joyce anasema ni sarafu za kidigitali. Akisikia crypto anajua ni sarafu za kidigitali kutoka TikTok, lakini upande wa Zoom huku tunakujuliana, anasema ni online money. Charles Kawich anasema ni sarafu za kidigitali. Do we have somebody else ambaye ana okay? Ramadhani anasema ni sarafu za kidigitali zisizokamatika. Ndafanyi Kasala anasema ni mtandao. Lakini kuna Viki anasema zamani nilikuwa najua ni utapeli. Akisikia crypto anajua ndo wale. Okay? Sawa. Kuna mtu mwingine tena ambaye ametoa different comment hapa. Okay, sawa. Iko hivi. Okay. Furthermore anasema ni jina tu. Yes. Iko hivi jamani. Tunaposikia neno crypto, kwanza tujue limetoka wapi. Limetoholewa kutoka kwenye neno cryptography. Cryptography ni lugha ya kikompyuta ambayo inatumika kutengeneza units ambazo zina run kwenye blockchain. Kwa hiyo nikisema crypto, tunasema ni programmable unit ambayo ina run kwenye blockchain. Sasa what does it exactly mean? Nikisema crypto ni nini? Tunasema ni programmable unit ambayo ina run kwenye blockchain. Ina maana gani? Itategemea. Ni sasa na leo nikiandika hapa 100. Hii 100 inamaanisha nini? Ni namba tu. Si ndio? Lakini tutajua nini nawasilisha kama tu tumeindicate kama hii ni US dollar, kama ni glasses, kama labda ni, yani kwamba inategemea kile kitu kinamaanisha nini, ndio utajua kwamba hii 100 inamaanisha hela, hii 100 ni glasses, hii 100 ni pea za viatu. Kwa hiyo crypto ziko za aina nyingi. Kuna crypto ambazo zina sifa ya currency ambazo tunaita cryptocurrencies kama USDC, USDT, DAI na kadhalika. Yani ni zile crypto ambazo zina sifa ya pesa.
Kuna crypto ambazo zina sifa za hati, ndio hizo tunaitaga hizo NFT. Unaweza ukachukua hisa ambayo ina sifa ya hati, title deeds. Kuna crypto ambazo zina sifa ya collectibles, mambo ya wanaojili na mambo ya gallery industry. Kuna crypto ambazo zina sifa ya hisa kama hizo assets. Kuna sifa ambazo zina represent, kwa mfano nilivyosema hizo crypto ambazo zina sifa ya kwa mfano title deed, hizo tunasemaga ni real world asset tokenization, kwa maana kwamba kunakuwa ni crypto lakini ambayo inawasilisha kabisa kitu fulani. Sasa leo ukiwa na hati ya nyumba, sinamaanisha kwamba ile hati inakupa tu justification kwamba unamiliki kitu fulani. Sasa ile hati inaweza ikatengenezwa katika mfumo wa crypto, ukimiliki ile ikakuonyesha kwamba unamiliki kipande fulani. You get the point? Kwa hiyo na maana tunapokuwa tunazungumzia crypto, ziko za aina tofauti tofauti, na ndio maana mwezi wa 11 Ethereum Alliance, inasema Enterprise Ethereum Alliance, walitoa kitabu kinachoitwa Crypto Token Taxonomy. Maanisha kwamba ni kitabu ambacho kinatoa global standard ya kuclassify crypto, kwa sababu ziko za aina tofauti tofauti. Sio kwamba kila crypto ni currencies. Hapana, ndio maana kuna watu wengine wanauzaga hivi Inkryptus imesajiliwa BOT. Kwanza kabisa lazima mtambue kwamba hakuna sheria ya usajili wa mambo ya crypto Tanzania. Hata nchi nyingine zilizo nyingi except Kenya wametengeneza sheria lakini regulations bado. Kwa hiyo sheria za usajili wa makampuni ya crypto kwa Tanzania haipo, wala siwezi nikawadanganya. Ila crypto Tanzania sio illegal, na vyombo vya kiserikali vingi huwa vinashauri watu wasijihusishe na crypto kwa sababu kuna viashiria vya riski nyingi. Lakini siku zote tunapokuwa kwenye teknolojia mpya, wale watu ambao wanakuwa na uelewa huwa wananufaika zaidi, kwa sababu chansi huwa ni kubwa. Tahadhari inayotolewa ni kukufanya uwe makini, lakini sio kukukataza usijihusishe kabisa. Wanakutahadharisha ili in case ikitokea umejihusisha ukapata changamoto, manake ni wewe mwenyewe. Lakini it does not mean kwamba kila crypto ni mbaya. And we all see kuna watu wengi sana ambao wananufaika na mambo ya crypto. Kwa hiyo ile tahadhari ichukulie kama precaution ya wewe kufanya vitu kwa uangalifu. Sasa kwa wewe kama unayesikiliza Zoom sasa hivi, it's most definitely ukitafuta crypto utahitaji crypto gani jamani? Crypto ambayo ina sifa ya nini jamani? Ya asset. Si ndio? Utahitaji crypto ambayo ina sifa ya asset. Na crypto ambazo zina sifa za asset ziko za aina mbili. Kuna zile crypto assets ambazo zina represent kitu kamili ambacho kinashikika kwenye ulimwengu wa kawaida ambao tunaitaga ni RWA, si ndio? Lakini kuna zile crypto assets ambazo zina sifa ya hisa. Are we together? Kuna crypto assets ambazo zina sifa ya hisa, kwa sababu ni namna tu ambavyo tunakuwa present kwamba ni hisa ambayo imepresentiwa katika cryptography kupitia cryptography language, ambayo tukiaccess tutaipata kupitia nini jamani? Kupitia blockchain database. Sasa swali la msingi ni kujiuliza, hivi ni crypto gani ambazo zina sifa ya asset ambayo inafanana na hisa? Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Kama tunapatana vizuri, tafadhali nenda kwenye box chat na utype asset. Type asset kama tunaendana vizuri, ladies and gentlemen, type asset kwenye chat yako kama umenielewa. Type asset, that is great. Huku TikTok tunakutana na Miss anasema asante sana, umenielewesha vizuri, nimependa the way you explain, barikiwa sana. Amin. I see asset safi kabisa. Sasa kwa hiyo crypto inaweza kuwa asset. Sasa leo hii tunajifunza ni crypto gani ambayo ina sifa ya asset ambayo inaendana na hisa. Ili sasa hata ukipata, si lazima iwe Inkryptus. Unaweza ukapata project nyingine ambayo inaendana na Inkryptus, lakini ukataka kujua uimara wa hii hisa ambayo imejengwa katika mfumo wa crypto na inarani kwenye blockchain unatokana na nini? Sasa hapo ndo tunarudi kwenye perspective ya kibiashara. Crypto assets ni muunganyiko wa teknolojia na uchumi. Tunapozungumzia teknolojia, tunazungumzia ni namna gani hiyo ecosystem ya project husika imejengwa. Ndo tunazungumzia mambo ya smart contract, kodi zile zilivyoandikwa, namna inavyo run. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tunaenda kuangalia ni namna gani perspective ya kiuchumi imeweza kutumika kwenye kujenga hii kampuni, ambayo hiyo haiwezi kuwa na tofauti na hisa za kawaida. Sika naelewana pale ndugu zangu? Kwa hiyo perspective ya kawaida ya kiuchumi ndo hiyo tunayoitumia kwenye kuangalia kuhusu crypto. The only difference kati ya crypto shares, yani crypto ambazo zina sifa ya hisa na hisa za kawaida, ni namna ambavyo zimejengwa.
lakini perspective ya kibiashara inabaki ile ile. Sasa swali langu linakuja kwenu ndugu zangu ambao mnaniangalia sasa hivi. Una makampuni 10 yamewekwa hapa. Okay. Tuna kampuni 10 zimewekwa hapa. Kampuni ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna kampuni mpya, kuna kampuni za zamani na kadhalika. Unahitaji kununua hisa za kampuni mbili tu kati ya hizi 10. Kwa wale watu ambao wameshai kununua hisa, niambieni huwa mnatumia vigezo gani kuweza kuchagua hisa za kuwekeza kati ya makampuni mengi ambayo yapo kwenye list? Kama una idea yoyote, kama ushai kununua hisa, uliconsider kitu gani? Labda una kampuni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hii kampuni inahusika na mambo ya teknolojia, hii kampuni ya magari, kampuni ya sigara, vinywaji na kadhalika. Ulitumia vigezo gani ili uweze kuwa comfortable kununua hisa zako? Nakumbuka tunazungumzia yule mtu ambaye ananunua hisa akiwa na plani za miaka 10, 20 huko mbele. Hatuzungumzii yule mtu anayebeti kwenye bei. Tunaangalia yule mtu ambaye anataka kulinda thamani ya pesa yake kupitia shares. Huwa tuna consider vitu gani? Kama unajua, tafadhali nenda kwenye box na share na sisi kwamba wewe huwa una consider vitu gani. Nikiangalia huku, unaweza kwenda kwenye box na ukatype hapo. Tuna share tu. Sio definitely lazima useme kwamba ndio unajua au unataka kama mtihani. Hapana, yani kwamba tuna share. Mimi ninavyotaka kununua hisa huwa naangalia kitu fulani na kitu fulani. Mimi ninavyotaka kununua hisa naangalia kitu fulani na kitu fulani. Kwa sababu perspective ya kuchambua asset ili iwe na thamani, tumesema kabisa hapo, unapoenda kununua hisa au asset fulani, goal number 1 huaga ni kuangalia uwezekano wa thamani ya pesa yako kubakia imetunzwa kwenye hiyo asset, then unakuja kuangalia faida. Sasa tuangalie vigezo ambavyo tunavitumia. Upande wa Zoom huku tunakutana na Masud anasema security, lakini pia na community engagement. Sawa. Lakini James anasema service wanazotoa na usalama wa pesa zangu. Sawa sawa. Ramadhan anasema naangalia community engagement pamoja na tokenomics. Sawa sawa. Eliud anasema sustainability of the business idea. Adamu anasema uimara wa product sokoni. Sawa sawa. Naangalia gawio lao. Okay. Mfalme yeye anasema yeye anaangalia faida tu. Gawio likoje? Lakini nani? Sorry, kuna simu mingi hapa. Lakini Binkitojo anasema kwamba yeye anaangalia huduma zitolewazo na ulinzi. Upande wa TikTok huku naona kwenye swali hili wao wameamua kuwa wasikilizaji kwanza. Sawa. Okay, kuna Jafet community engagement, technology behind the project pamoja na roadmap. Miss D anasema service and security. Digital finance anasema yeye anaangalia mgawanyo wa shares, ukuaji wa kampuni na wazo lake. Sawa. Huku tunakutana na Majuto anasema huduma zinazotolewa na je kwa muda gani? Sawa. Mimi kwa kweli nashukuru majibu yote yako sawa. Sasa ili kuweza kurahisisha lazima tuyasummarize katika points chache ambazo mtu anaweza akazitumia kwenye kuanalyze kwa urahisi zaidi. Kama ambavyo mmeongea, unapoenda kuwekeza, cha kwanza lazima uangalie wazo au tunasema community engagement factor, kwamba okay fine, mimi naitwa Anthony, nimegundua kampuni yangu ni hii hapa. Sasa mwekezaji anapokuja anasema katika hiki kitu ambacho Anthony amekigundua, watu wa nje ambao ndo watumiaji watakaofanya watumie hii service ya hapa na kulipa gharama ili kampuni tengeneze faida, wanavutiwa na kitu gani exactly kutoka kwenye hiyo ubunifu ambao Anthony ameuleta? Are we together? Yani what exactly umedeliver? Unaona kuna comments nyingi. Kama kampuni ina uwezo wa kukua na kupata faida kwa muda mrefu. Exactly. Kwamba hiyo ni point sahihi. Kwamba ni kitu gani ambacho hii kampuni wamekileta kwenye jamii na jamii imekipokeaje? Kama ina wazo ambalo lina uhitaji kwenye jamii, by default lazima kampuni itatengeneza faida, kwa sababu wanapohitaji kutumia huduma zake si watalipia. Kwa hiyo ni kitu namba 1, kwamba what is the community engagement? Wanatoa huduma gani? Je, na watu wana hiyo huduma wanahitaji? Ukiona wazo lake lina uhitaji kwenye jamii, hata kama haijaanza kuwa na ukubwa, lakini unaona kabisa jinsi muda unavyoenda hiki kitu kitakuwa na uhitaji. Kwa sababu kama tunavyojua mara nyingi huduma mpya inavyotolewa huaga wanao engage ni wachache. Kama ukiangalia mwaka 2010, let's say, Facebook ilikuwa na watumiaji wangapi? Alafu angalia sasa ina watumiaji wangapi? Sasa kama ulikuwa na uwezo wa kuona potential ya Facebook wakati ndio inaanza, inaweza ikakupa idea kwamba
Hii inaweza kuja kuwa kubwa baadaye, na ndio maana kina Mark Zuckerberg wamekuwa matajiri, kwa sababu baadaye uhitaji wa Facebook ukawa ni mkubwa, watu wakaanza kununua shares kwa wingi, zilizokuwepo zikapanda bei. Kwa lazima wazo la kampuni liwe wazi na kueleweka kwamba je, linaweza vipi kuengage na watu ambao wanataka kutumia hizo huduma. Lakini kitu kingine cha pili, wale ndugu zangu wanaangalia kwamba mgawanyo wa shares na kadhalika, ndo hapa tunasema economic point of view. Point ya kiuchumi kwenye kampuni yoyote unapokuwa unaangalia, cha kwanza unakuwa unaangalia kuhusu product yao. Kuna mtu alikuwa amesema kwamba naangalia product yao inauzika vipi sokoni, lakini product ambazo tunazozungumzia hapa ni za aina hii mbili. Kuna product ambazo zinashikika na product ambazo zinashikika na product ambazo hazishikiki. Product ambazo zinashikika ndio unaweza kawa chakula, nguo na kadhalika. Product ambazo hazishikiki ni huduma. Kwa mfano mabenki, ma crypto wallets huaga hawana product ambayo inashikika. Tunakoga na product ambazo hazishikiki. Ni huduma, ni tunasema ni service based products. Are we together ladies and gentlemen? Sasa unachokiangalia wewe pale ni rate ya consuming, unaangalia na operation cost. Kwamba ili huduma hii iweze kutolewa. Okay, Mama Sita. Mama Sita amekuwa technology, economics and use cases. Definitely. Umesummarize vizuri sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia zile huduma zinavyotumika, tunaangalia na operation cost. Ukiona operation cost inaweza kuwa covered na consuming rate, basi definitely kampuni itatengeneza faida. Hiyo ni dalili nzuri ya wewe kujua kama unaweza kawekeza pesa yako hapo. That is number one. That is number two. Lakini upande mwingine wa economic point of view tunaangalia distribution ya hisa. Hisa hizo zinaingiaje sokoni? Na mtiririko wake wa kuingia sokoni unaendana na ukuaji wa mtaji, kwa sababu kumbuka, bei ya hisa ni fedha iliyopo au equity gawanya kwa idadi ya hisa ambazo zimeingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo kama ikitokea kampuni inaingiza mahisa mengi alafu mtaji haukui, hisa inaporomoka. Na tukumbuke tumesema unaponunua hisa lazima ufikirie kuhusu kutunza thamani ya mtaji wako kabla ya faida, si ndio jamani? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Mary anasema ni kampuni gani nzuri kuwekeza, maana tunakuwa matapa. Sasa hii darasa ninalotoa ndio linakusaidia kuweza kujua kampuni nzuri ni ipi, ili usi unaamini tu maneno ya mtu, unaamini kupitia vigezo. Kwa hiyo Mary, pay attention kwenye darasa, utapata kitu sawa sawa. Kwa hiyo tumesema kwenye economic point of view tunaangalia product ziko za aina mbili. Kuna zile ambazo zinashikika na zile ambazo hazishikiki. Zinazoshikika sometimes zinakuwa na changamoto ya expiry date na kadhalika, lakini huduma tunaangalia tu, je, huduma inatumika kwa wingi kiasi gani ukilinganisha na kiasi cha gharama ambacho kinatumika kwenye kuproduce hiyo huduma. Basi unakuta most of the services hazitumii gharama nyingi, inakuwa ni advantage kwa kampuni. Lakini upande mwingine tunasema tunaangalia mtiririko wa uingizaji wa hisa sokoni ukilinganisha na ukuaji wa mtaji, ili kufanya hisa thamani yake iwe stable. Hatuhitaji hisa ambayo inakuwa sana bila sababu za msingi, wala tunahitaji hisa ambayo inaporomoka ovyo. Tunahitaji ile hisa ambayo inakuwa kwa afya. Are we together? Kitu cha tatu ni roadmap, kama alivyokuwa ameandika Furthermore hapo. Roadmap ni muhimu. Tunasema wakati mwingine unaponunua hisa alafu huwezi kuielezea, au asset huwezi kuielezea hiyo asset yako baada ya miaka 10, unaionaje itakuwa na thamani kuliko ulionayo sasa hivi? Hapo unakuwa umebet. Kwa lazima uwe na sababu za msingi ambazo zimekufanya wewe uone kabisa ukiweka pesa yako hapa hata kwa miaka 10 ijayo kutakuwa na thamani. Sasa hapo inategemea na namna gani kampuni imejitengeneza katika mazingira ya kulinda wateja wake, lakini sio kulinda tu peke yake, kuongeza uwezo wa kukaribisha wateja wengi zaidi bila kuwapoteza waliopo. Yaani kampuni roadmap yako lazima iwe futuristic lakini iwe realistic. Are we together ladies and gentlemen? Umeweza kuona makampuni mengi sana yalikuwa yanafanya vizuri, kama Nokia ilikuwa na simu nzuri classic, lakini kuanzia 2013 kuja huko mbele wakapoteza soko kwa sababu walishindwa kuendana na teknolojia ya kisasa. They were not relevant with time, soko likawatoa nje. Kwa hata wateja wao ambao walikuwa nao wakawa wamewapoteza. Kwa hiyo ni muhimu sana roadmap ukaona kabisa inaonesha kwamba hii kampuni imejipanga vipi kwanza kupambana na competitors, kwa sababu kama kampuni imejengwa kwenye industry ambayo ina uhitaji, maana yake by default lazima kuna watu ambao watakuja kujenga kampuni zao. Kama benki, wewe unafikiri kwamba benki ndo zimeshaisha? Zitakuja nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Sasa changamoto ni ipo kwenye benki ambazo zilizopo, zimejipanga vipi kuweza kupambana na hawa wanaokuja,
lakini pia wamejitengenezea mazingira gani kuweza kuongeza wateja wengi zaidi, ili huduma zao ziweze kutumika kwa wingi, wa generate revenue kubwa, wawekezaji wafaidike na kampuni jiendeshe yenyewe. Basi syndicate ndio iko hivyo. Lakini kitu cha nne ni team. Jamani, kama kampuni haijajitengenezea mazingira mazuri upande wa timu ambayo ina manage hiyo project, iweze kuwaonesha watu vision na kesho ya kampuni ikoje. Kuna walakini watu wanaweza kawa wana changamoto ya kuiamini kampuni, yani kwamba okay, tunajua kabisa kununua hisa kuna changamoto za bei kupanda na kushuka. Sasa kampuni imetengeneza misingi gani kupitia timu yake kuweza kuwafanya watu wasipaniki kwa matokeo ya muda mfupi ya mabadiliko ya bei, wakafanya maamuzi hata ya kuuza hisa zao, wakapaniki, wakaachana na biashara, wakashindwa kuwa na imani na wazo la kampuni. Kwa hiyo ni vizuri timu ikatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuelewa nini future ya hii biashara, despite ya bei kubadilika hapa katikati, lakini miaka 10 ijayo naiona hii coin ikiwa kwenye bei gani, kutokana labda na jinsi watu wanavyokuwa wanazidi wa you mean team? No, sio teamwork of course, yani namaanisha management ya kampuni inavyoweza kutoa clarity ya wazo, wewe ukawa na imani na kampuni kwa uelewa. Mnachomaanisha hapa ni kwamba ni rahisi zaidi kampuni kuweza kujijenga na kukua ikiwa na believers kuliko speculators. Speculators ni wale watu ambao wananunua hisa leo, imeshuka kidogo na panic anatoa. Believers ni wale ambao wanaona future over price. Bei imebadilika, sawa. Kampuni imefeli? Hapana. Watumiaji huduma wamepungua? Hapana, wanaongezeka. Basi future is bright. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa hana panic ya kuuza hisa. Ukipata watu wengi zaidi ambao wana uwezo wa kuhold hisa zao hata kipindi ambacho coin hisa inakuwa inacheza price, basi wewe umeshafanikiwa, kwa sababu unakuwa na community kubwa ya believers. Speculators wakiwa wachache, believers ni wengi, kampuni lazima iende. Ila ikitokea wewe una speculators wengi, wakipanic kidogo tu kila mtu anauza hisa zake, unaweza ukaua kampuni. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi kwa mwekezaji ukaviconsider. Kwa mtumiaji yeye hana shida, sasa atatumia huduma kimaliza anaondoka zake, ila kwa mwekezaji lazima uconsider hivyo vitu. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vyote vinakusaidia kuweza kuona future ya kampuni iko wapi, kwa wewe mwekezaji ukafanya maamuzi ya kuona okay, I think I can do investment for the next 10 years without a problem. Are we together? Manake cha kwanza sio kuangalia bei, angalia legitimacy na validity pamoja na relevance ya wazo husika ambalo hiyo kampuni imejengwa. Kama tumeelewana vizuri kuhusiana na hivi vigezo ambavyo tunatumia kuchambua tunapotaka kufanya maamuzi ya kuwekeza pesa zetu kwenye hisa fulani, basi nenda kwenye box chart na uandike hisa. Andika tu hisa kama tunaelewana vizuri. Go to the box chart na type neno hisa. Type the word hisa. Kama tumeelewana vizuri. Okay. Naona Sudi, I see you Eliudi hapo. Type the word hisa kama tumeelewana vizuri. Okay, that's good. Naona huku kuna Paulo na kadhalika. Sasa jamani, kwa kuwa tumeshaelewa hivyo vigezo, sasa kuna yule mtu atakuwa anauliza, sasa kampuni gani nzuri ya kuwekeza? Sisi tunafanya kampuni inaitwa Inkryptus. Ningeweza kukaa hapa nikaanza kuwafundisha, jamani, Inkryptus ni kampuni nzuri, ukiweka hivi unapata hivi. Hiyo yote tulikuwa tunaisoma toka kipindi cha mwanzo, ilikuwa ni kusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi hata kwa kampuni yoyote ile. Sasa sisi leo tunatumia Inkryptus kama study case. Are we together, ladies and gentlemen? Project yetu inaitwa Inkryptus. Sawa. Inkryptus ni nini? Inkryptus ni platform ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya management ya digital assets, lakini sio kumanage digital assets zako tu, lakini pia kuaccess opportunities ambazo zimejiassociate na ulimwengu wa kidigitali kupitia teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo unakutana na crypto tofauti, magemu ambayo yanachezwa kupitia blockchain, unalipa kupitia blockchain. Yani kwamba zile fursa zote ambazo unaweza kuzipata kupitia blockchain, basi Inkryptus ndio platform ambayo imejitengenezea kwa ajili ya wewe kuweza kuaccess hivyo vitu. Are we together, ladies and gentlemen? Hiyo ndio Inkryptus, ni platform ambayo inakupatia access ya kumanage digital assets zako ambazo zimejengwa kupitia teknolojia ya blockchain, lakini pia kuaccess opportunities mbalimbali ambazo zimejiassociate na hizo digital assets. Hiyo ndio Inkryptus. Sasa swali la msingi ni kwamba Inkryptus ikiwa kama project ni kampuni pia. Ikiwa kama kampuni, tumesema hii kampuni imejengwa kwenye teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo ina maana kile kitu ambacho tulikuwa tunakiita hisa huku ndo kama ni crypto yake. Crypto ya hii Inkryptus ni hisa ya Inkryptus ambayo inaitwa nini jamani?
inaitwa Inki. Are we together? Inaitwa nini jamani? Inaitwa Inki. Sasa hii Inki ni kama kifupisho cha Inkryptus ambayo inatofautisha kati ya platform na coin yake. Sasa swali la msingi ni kwamba tumesema ili tuweze kuanalyze project yote tuangalie vipengele hivyo vitatu. Namba moja, kuna watu hapa najua wanatumia Inkryptus wallet. Tunataka tujue ubunifu ambao kina Pierre waliufanya kuleta hii wallet. Wewe kama Furthermore, wewe kama Kidiku, wewe kama nani, ni nini ambacho kimekufanya utumie Inkryptus wallet? Tunaangalia nini wazo ambalo limefanya wewe uweze kuengage na hii project. Kama unatumia Inkryptus, wewe naomba nitajie huduma gani ambayo imekufanya uitumie Inkryptus wallet. Tafadhali nenda kwenye box na utuambie ni kitu gani ambacho unakitumia kilichokufanya ukafungua wallet ya Inkryptus. Tunaanza hapa. Kali anasema staking, lakini pia sorry, kidogo just a second. Hapa live yangu inanikauntia kitu hapa, inataka nijue kama niko live. Okay, sawa. Wanafuata wanafanya staking, wanafanya swapping, IBO, mambo ya swap. Kwa hiyo kuna huduma ambazo kumbe, unajua one of the thing ambacho natakiwa tukijue. Okay, unaona watu wanataja coin flip, mambo ya gaming na kadhalika, transactions. One of the thing ambacho natakiwa uwe makini nacho, unapoambiwa nunua coin fulani, jiulize hii coin nyuma yake kuna nini? Na je, nisiponunua coin yao kuna kitu ambacho naweza nikakitumia apart from buying their own coin? Maana kuna project nyingine naambia nunua coin alafu hamna kingine, yani ni kununua coin tu basi, hapo mna beti. Ila kama kampuni ina huduma ambayo unaweza kuifanya ambayo iko relevant bila kununua coin yake, manake hiyo kampuni ina huduma zake unazoweza kuzifanya bila kununua coin. Manake one of the thing is very important ni kwamba does the project have anything to do with despite of their token? Kama ndo kununua token ndo biashara peke yake, hiyo coin achana nayo, hamna kitu hapo. Ila kama kuna huduma ambayo unaweza kuzifanya apart from token yake, that is good, kwa sababu hiyo kampuni manake ina huduma. Unaponunua hii token, maana yake unapata access ya kuwa one of au part of the project. Ambapo hiyo project inafanya kitu gani? Ina huduma 1, 2, 3. Je, naweza nikazitumia bila kununua hii coin yake? Yes, then that's better. That's a project because there is a service which is relevant and legit kwa watu kuitumia hata kama hawajanunua coin ya Inkryptus. Kwa hiyo hizo huduma ambazo zimetajwa hapo, mambo ya gaming, miamala, IBO, transaction, kila kitu ni huduma ambazo ukizitumia unachajiwa na kampuni inaingiza pesa. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Kama tumeelewa kwenye kipengele hicho, tafadhali nenda kwenye box na utype namba 111. Type number 11 please, kama tumeelewana vizuri hapo. Type number 111. Okay, perfect. Lakini kipengele cha pili tunaenda kuangalia hapa, naomba ndo mnisikilize jamani. Kwa watu wangu wa TikTok hapa, unfortunately sijui nitafanyaje, lakini kwa sababu hii video tumeirekodi, tutaipeleka pia YouTube kwa ajili ya nyinyi kuweza kurudia tena kipindi just in case ulikuwa haujaelewa vizuri. Kwenye kipande cha pili, kwenye economic point of view, kuhusiana na swala la product, tunajua kampuni yetu sisi ina deal na mambo ya nini jamani? Ina deal na mambo ya huduma. Kwa hiyo product zetu ni service based, hazina expiry date. Operation cost yake ni very simple, haitumii cost kubwa. Sasa tunarudi kwenye swala zima la mgawanyo wa coin. Wale walikuwa wanauza mgawanyo wa hisa ni hapa. Tunataka tujue hii kampuni mgawanyo wake wa coin kuingia kwenye mzunguko umekaa vipi? Sasa naomba mnielewe vizuri hapa. Naomba watu wangu wa TikTok mnaomba mnisikilize kwa makini. Watu wa Zoom naomba muangalie kwa makini. Iko hivi. Inkryptus ina jumla ya token milioni 200. Ni sasa na leo ningesema kampuni fulani ina jumla ya hisa milioni kadhaa. Sasa mchanganuo wake uko kama ifuatavyo. 5% ya hizi coin milioni 200, 5% ya hizi coin milioni 200 ambao ni kama 10 million tokens. Hizi zimepewa kwenye budget ya kampuni kwa ajili ya kukava operation expenses. Are we together? Lakini 95% ya hizi coin milioni 200 ambao ni coin milioni 190, hizi zinatakiwa ziende kwa watu. Are we together? 5%, 10 million
zimedirectiwa kwa kampuni kwa ajili ya operation expenses. 95% ambazo ni coin milioni 90 inatakiwa ziende kwa watu. Swali linakuja, zinaendaje kwa watu? Tunajua kabisa hisa zinakuwa katika mtindo ufuatavyo. Kama kampuni imetumia pesa zake zote kwenye kujenga miundombinu ya kurani biashara, ili hisa zake ziweze kwenda sokoni, itabidi wafanye kitu kinaitwa pre-sale wa raise funds, ili wapate pesa za kulistia ile coin kwenye open market, au hiyo hisa kwenye open market, ambayo tunataka ni IPO kwa hisa za kawaida, ama ICO kwa hisa ambazo zipo kwenye mfumo wa crypto. Lakini kama kampuni na hela, huwa inatoa kitu kinaitwa seeding capital, yani wanaanzishia mtaji kwa ajili ya watu kuweza kununua na kuuza. Inkryptus walikuwa na hela ya kuanzishia hiyo biashara. Ina maana walichokifanya, wakaweka inki against USDT pool, yani kwamba walichukua inki kiasi, wakachukua na USDT kiasi, wakafungua pool ambapo ilikuwa inawezesha ukiwa na inki ukiuza unapata USDT instantly, na ukiwa na USDT unaweza ukanunua ukapata ink instantly. Na huu mtaji wa kuanzishia hii biashara walipunguza kutoka kwenye inki milioni 10. Swali linakuja sasa, kama huu mtaji wa kuanzishia hizi pool ya kuexchange coin ilitoka kwenye inki milioni 10, hizi 190 zinaendaje sokoni, au zinaendaje kwenye mzunguko ambao tumesema inabidi ziende kwa public? Hapo ndo naomba mnisikilize. Naomba niulize swali, atakayejibu nampatia zawadi. Tena inabidi uwe na wallet ya Inkryptus, nitakuwekea $20. Unapokuwa unanunua hisa, goals zako kubwa zinakuwaga ni nini? Naomba niwaulize hapo. Atakayejibu swali vizuri, goals kubwa mbili za msingi unaponunua hisa ni zipi in terms of profitability kwa wewe kama mwekezaji? Naomba uzitaje hapo tafadhali. Naomba utaje hapo tafadhali kama unaweza ukataja. Mfalme amesema nawekeza kama asset ya muda mrefu. Sawa. Nataka goals kubwa mbili. Unakuwa una target kitu gani? Okay. Hisa kupanda bei, capital gain and dividends. Perfect answer kutoka kwa Eliudi. Eliudi, ukimaliza hapa kipindi kikisha, naomba unikumbushe niwekee USDT 20 kwenye wallet yako, lakini kama una wallet ya Inkryptus tu. Wengi mmenaniliu, mmeshajibu sahihi, lakini aliyekuwa amewahi kupata jibu ni Eliudi. Sawa? Ni unahitaji kupata, unategemea ukinunua hizo hisa au coin zako, thamani iwe inapanda ambayo ni capital gain, lakini pia upate gawio au dividends kutokana na performance ya kampuni. Sasa iko hivi, unapotaka kupata gawio, makampuni ya kawaida, of course naona Miss D naye akasema long asset capital gain. Sawa. Tunapotaka kupata capital gain, sisi ambao hatujajoin itakuwaje? Unachotaka kukifanya ni kufungua tu wallet yako. Au unaweza ukaingia inbox, au kuna nani anaitwa hapo Fadhamo, unaweza kumuona hapo, ukamuona inbox hapo, ukamuuliza, atakupatia maelekezo. Lakini kwa wale ambao wana access ya kufika ofisini kwetu Bongo Plaza, floor namba 4, ukifika hapa ulizia ofisi za Inkryptus au Diena, watakuelekeza sehemu ambapo ofisi zipo, na utapewa darasa ujue namna gani unaweza ukaijenga mtaji wako kupitia assets za kidigitali. Okay, sawa. Sasa unapokuwa umenunua unataka kupata gawio, tunajua kabisa gawio la kampuni huwa linapewa kutokana na kampuni inavyokuwa inakuwa. Sasa kwenye haya makampuni yetu ya kawaida kuna kuga na option inaitwa dividend reinvestment program, kwamba ununua hisa zako, kipindi cha gawio kimefika, unaweza kaamua, jamani gawio langu ni shilingi ngapi, labda 500,000. Sihitaji 500,000, naomba mnipatie hisa zaidi. Sio kama tunajua hicho kitu, kwamba gawio lako umepata, are we together, umepata gawio, sawa, lakini wewe unahitaji kuchukua cash, unahitaji kununua hisa zaidi, unapewa hisa zako. Sawa sawa. Sasa basi, kitu ambacho kipo kwenye makampuni ya crypto ni hivi. Nikinunua crypto zangu za Ink hapa, nikinunua nikakaa nazo tu, tunaitaga umehold. Umebuy na kuhold. Ukibuy na kuhold peke yake utapata faida kwenye ongezeko la thamani peke yake. Ila ukinunua hizo coin zako, lakini kutokana na kwamba ukaona project ni nzuri, ukaamua kuzicommit zile coin zako kwenye project, kwa kwamba okay, sina mpango wa kuuza coin zangu kwa miaka 10 ijayo, kwani nikae nazo tu, ngoja nizifix kwenye protocol. Ukiziloki coin zako unakuwa umequalify
kupata gawio la faida. Kwa hiyo utakuwa na faida zote mbili, kupata ongezeko la thamani, lakini unapopata ongezeko la thamani unakuwa unapata gawio, ambalo sasa uzuri hilo gawio ni faida ambayo unaweza ukatoa ukafanyia mambo yako bila kuaffect mtaji wako. Are we together ladies and gentlemen? Sasa gawio la faida ambao unalipata kwa makampuni mengi ya crypto kama Inkryptus, wanakulipa kwa coin mpya ambazo hazijaingia kwenye mzunguko. Sasa ukirudi kwenye point yetu ni kwamba tulisema 95% ya zile coin milioni 200 ambazo ni coin milioni 190 zitaenda kwa public. Zinaingiaje? Zinaingia kama gawio la faida. Kumbe kampuni ya crypto ikitengeneza faida, ule muda wa kutoa gawio haitoi cash, inatoa gawio la coin ambazo zilikuwa hazijaingia kwenye mzunguko, ndio unapewa wewe kama faida, ambao sasa ukishapewa uko free kuiuza au ukabaki nazo kuongezea kwenye mtaji wako. Hapo sio kama tumeelewana vizuri. Kama mtu kununua inki na kama kununua hii. Sasa kwa nini ukihold tusipate gawio? Ni mtiririko, actually okay, nitajibu kwa ufupi. Ni kwamba protocol za makampuni ya crypto kwa ajili ya kuzuia ya kuweka commitment, kwa sababu unajua wakati mwingine ili uwe sehemu ya biashara inayotengeneza faida, wewe uweze kununua coin leo imekaa tu hapa. Kumbuka ukinunua ukahold, unaweza kununua sasa hivi afu jioni ukajisikia sipendi ukatoa. Na ndio maana tukasema ili for effectiveness ya biashara hela yako kutengeneza faida lazima uilock. Na ndio maana hata makampuni haya ya kawaida ukinunua hisa nyingi pale kwenye presale ukaona miliki hisa nyingi, hawezi kuruhusu uuze zote kwa mara moja, utaua kampuni. Kuna utaratibu. Kwa hiyo yote ni kusaidia kwamba wewe unataka kupata gawio. Of course hata kwenye system la kuhold coin zako kwenye mfumo wa fixed account, kuna ule mfumo, kuna ile contract ambayo inakuruhusu kutoa hela yako muda wote. Si kwamba lazima ufix kwa muda mrefu. Unaweza ukafix ambao ukijisikia kesho unataka kutoa unatoa. Lakini lazima ucommit kwenye project. Sijui kama tunaelewana vizuri. Unaweza kuweka kwa muda mrefu au kwa muda mfupi au kwa muda ambao unajisikia wewe. Lakini lazima uicommit ile hela yako kwenye project, ionyeshe kabisa kwamba wewe hauna mpango wa kuuza, unasaidia kitu kwenye biashara. Sasa kama unanunua saizi unauza baadaye, hawezi kukupa gawio kwenye crypto. Hakuna kitu kama hicho. Lazima ustake kwanza. Hizo ni protocol zote za mambo ya crypto. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lengo ni kustabilize performance ya bei ya coin, kwa sababu kama ukiwa unanunua alafu unaweza kuuza muda wote, maana wewe ni speculator, sio mwekezaji. Mwekezaji lazima awekeze kwenye wazo ambao anaweza kukaa muda mrefu kwa ajili ya ustawi wa kampuni. Yaani ukiwa wewe unawekeza, maana yake wewe unataka kuwa sehemu ya kampuni. Kwa hiyo lazima uwe sehemu ya kuchangia ukuaji. Umeona? Thanks Anton, nimeelewa. Karibu sana. Kwa hiyo sasa kuna kitu kimoja hapa kama tumeelewana vizuri. Tumesema kwamba Inkryptus ina coin milioni 190 ambazo ilizitenga special kwa ajili ya watu. Na hizi coin zinazoingia kwa watu zinakuja kama gawio la faida. Tukumbuke kwamba mwanzoni nilikuwa nimeongea kama gawio la faida likiwa kubwa kupita kiasi kuliko mtaji ambao unajeneretiwa na kampuni, kuna hatari ya bei ya coin kuporomoka, kwa sababu bei ya inki ni sawasawa na equity au mtaji ambao unazungawanya kwa idadi ya coin kwenye mzunguko. Kwa hiyo kama ikitokea unaingiza makoini mengi alafu mtaji haukui, si ukigawanya hapa mnajua ni wenyewe. Equity ni denominator, idadi ya coin ni numerator. Kwa hiyo kama equity ikiwa ni ndogo, idadi ya coins zinaongezeka, itakuwa ni inflation, itaua bei. Kwa hiyo kumbe kama wanatulipa kwa kutumia coin mpya, wana mtihani wa kucontrol kitu kinachoitwa inflation. Lazima wa control inflation ili bei isiporomoke. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni nini? Wale watu wote ambao wamenunua ink token, sawa, halafu wakastake, wana advantage ya kupata gawio. Mwishoni hapa nitakuja kuwaonesha exactly gawio lako unalipata kwa asilimia ngapi kwa siku. Zile coin zinazoingia kila siku lazima uhakikishe kwamba zikiingia haziathiri sana bei ya coin. Kwa sababu gani? Kumbuka coin mpya zinapokuwa zinalipwa kwetu kama faida, haziingii na bei yake, zinaingia na bei iliyokuwepo sokoni muda huo. Kama coin moja ni $10, ukiingiza coin mpya itaingia ikiwa na thamani ya $10. Mtu akiiuza anapata $10. Kwa hiyo lazima kuwe na umakini hapo. Kumbuka pesa inayofanya hizo coins ziwe $10 ni zile zile ambazo zipo kule. Kwa hiyo lazima wajitahidi sana kucontrol idadi ya coin ambazo zinaingia. Sasa inakuwa hivi. Kwa mfano,
Tuseme hapa watu ambao wamenunua coin wanataka kuanza kulipwa. Inkryptus waliweka system ya kucontrol coins zinazoingia sokoni kwa staili gani? Mwanzoni ilikuwa ni kwamba idadi ya coin ambazo watu wamezinunua wakazifungia, 1% yake ndio inaachiwa kwa siku ingie kwenye mzunguko. Kwa maana ipi? Fadhamo amenunua coin 1000, 10,000 kwa mfano. Nani mwingine? Labda Elizabeth kanunua coin 10,000. Mwingine kanunua coin 10,000 hapo. System ikiangalia inaona jumla ya wawekezaji wamenunua coin 30,000 na wamezifungia. Kama wamezifungia coin 30,000 maana yake release yake ni 1%. Kwa hiyo 1% ya coin 30,000 ambazo zimefungiwa zinakuwa ni coin ngapi? 300. Hizi coin 300 wanaenda kuzifungua kwenye coin milioni 190 ambazo zinatakiwa ziende kwa watu. Halafu zikishaingia zinaenda kulipwa kwa watu kama faida. Zikishalipwa kwa watu kama faida, wao ndo wanaamua wauze au wabaki nazo. Wakiuza zinakuwa zinaenda kwenye ile pool ya open market ambapo watu wako free kununua na kuuza coin zao. Kwa hiyo ukiuza utapata USDT, coin zako zitabakia sokoni pale. Mtu mpya akitaka kuja kununua coin atazikuta pale kwenye soko la wazi. Sio atanunua kutoka kwangu. Kama mimi sijisikii kununua, maana siwezi kuziuza, ila kuna coin ambazo ziko kwenye soko la wazi ziko pale. Ambapo wewe ukiuza coin zako unapata pesa, coin zako zinabakia pale. Ukitaka kununua utapewa coin, hela zako zitabakia sokoni pale. Na hiyo sisi tunaita automated market maker. Kwa hiyo 1% ya kiwango ambacho kimelokiwa ndio kilikuwa kinaachiwa kwa siku, lakini 1% hii inaongezeka. Ikiongezeka sana ni hatari kwa bei ya coin. Kwa hiyo akasemaje, hii 1% ya coin ambazo zinaachiwa kwa siku inatakiwa isizidi au iwe sawasawa na coin 10,000. Kumbe sasa kiuchumi, uhitaji unapokuwa mkubwa kuliko upatikanaji, thamani ya kitu inapanda. Kwa hiyo walilimit upatikanaji wa coin uwe maximum coin 10,000 tu kwa siku, ili uhitaji uwe mkubwa, thamani yake iwe ina stabilize. Supply and demand, hapo mambo ya uchumi. Kwa hiyo ina maana sasa ikitokea idadi ya coin ambazo zimeelekewa ziko milioni 1, maana yake maximum au 1% yake hapa itakuwa ni coin ngapi? 10,000. Sasa hapa, baada ya hapa, hii habari ya 1% itakuwa imepigwa chini. Kinachoenda kutokea ni nini? Kinachoenda kutokea ni kwamba kama staking imeongezeka imefika milioni 2, coin zitakazokuwa zinaachiwa zitakuwa ngapi jamani? Zitakuwa 10,000. Kama staking ni milioni 3 zitakuwa 10,000, kwa sababu ikifika 1% ni kama ni coin 10,000. Baada hapo hazitaingia coin zaidi ya 10,000. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika hizi coin milioni 190 ambazo natakiwa ziende kwa watu, kama release yake imelinitoa kwenye coin 10,000 kwa siku, hata kama toka siku ya kwanza coin hizo kwa zinaachiwa zilikuwa ni coin 10,000, maana yake itachukua zaidi, itachukua siku 19,000 kwa coin zote kuashiwa kwenye mzunguko, ambao ukigawanya kwa 365 ambao ni mwaka, basi itachukua muda usiopungua miaka 52 kuweza kuachia hizi coin zote. Na kwa sababu coin yetu ya Inkryptus imeanza kuachiwa kwenye soko la wazi mwaka 2023, itachukua karibu mwaka 2080 kwa coin zote kuingia kwenye mzunguko. Sijui tunaelewana vizuri ndugu zangu hapo? Kwa hiyo ina maana kwa mtu yote ambaye amestake utaendelea kulipwa gawio kwa muda usiopungua miaka mingapi jamani? 80. Miaka 52. Kwa sababu protocol ambayo imejengwa kwenye blockchain hii kuhusu hii project, kwenye kipengele cha uchumi ambacho ndio sisi tunachokizungumzia, kwa lugha nyepesi inaitwa token, au kwenye lugha ya kitaalamu inaitwa tokenomics. Mtu aliandika tokenomics hapa. Ndio hii tokenomics ni mtiririko wa mgawanyo wa namna ambavyo token mpya zinaingia kwenye mzunguko na zinavyobalansiwa ili kuto kuaffect bei ya performance ya bei ya coin. Kwa ina maana coin maximum kwa siku ni coin 10,000, zinagawiwa kwa watu ambao wamestake, na hicho ndio kiwango cha juu. Na kwa sababu idadi ya coin ambazo zinatakiwa ziende kwa mzunguko kupitia watu ni coin 190, ukifanya mgawanyo utapata siku 19,000 ambao ni karibu miaka 52, ambao roughly ni mpaka mwaka 2080. Kama tumeelewa hapo, nenda kwenye boxchat na uandike INKY. Andika INKY. Andika INKY kwenye boxchat kama umeelewa mtiririko wa namna ambavyo tunalipwa coin hizi kama sehemu ya mzunguko wa biashara. Type namba 111, type neno INKY. Naona hapa wametype watu kote wana type INKY.
That's great. Naona hapa. That's good. Safi kabisa. Okay, good. Inki. Sawa. Lakini kabla tujaenda kuangalia kipengele cha mwisho kwamba nikiweka inki za bei fulani nitapata shilingi ngapi kwa siku, ambapo nadhani ndio sehemu ambapo watu wengi wanapenda, lakini mimi bwana huwa natamani kila mtu aelewe. Kwa hiyo ndio maana huwa naanziaga mbali kidogo, kwa mtu aelewe wazo la biashara liko sehemu gani. Naomba niulize, leo hii kuna open market ambapo unaweza kaenda kununua inki kwa kutumia USDT ambayo ni crypto ambayo ina sifa ya pesa. Naomba niulize, hizi hela ukinunua kwa mfano hii Dar es Salaam Stock Exchange au kanunua hizi Ink token hapa, hii pesa yako wewe inaenda kufanya kitu gani ili wewe upate faida? Kuna mtu anaweza akashare? Tafadhali, kama una idea yoyote kuhusiana na hili swala, unaweza ukashare na sisi. Kama unaweza ukashare na sisi hapa, ukienda kununua hisa pale, hela huwa zinaenda wapi? Share tu na sisi, wala hata usijali wewe unavyoelewa. Sudi anasema inaenda, ukienda kwenye open market, kumbuka unaenda kwenye open market, hela inaenda wapi? Sudi anasema inaenda kwa kampuni. Okay, sawa. Zinabaki kwenye mzunguko wa soko definitely. Yani iko hivi, kwa mfano hapa ukinunua inki kwenye open market, sio kwamba kampuni wanachukua, zinabaki pale kwenye mzunguko kusaidia validation na kusaidia services. Yes, inki kwenye circulation na umiliki kwenye umiliki kwa wenye umiliki wa inki. Exactly, kwamba ukinunua inki zako leo, kumbuka zile inki ambazo unazinunua kuna mtu ameziuza. Sema tu kinacho facilitate kwenye mambo ya crypto kuna kwaga hakuna broker katikati yenu. Kwa hiyo wewe ukinunua inki zako, kuna hela ziko special, ziko standby pale kwenye open market. Ukiuza unachukua hela, zile inki zinabakia pale. Mtu akinunua atachukua, ataacha hela, anachukua inki. Kwa hiyo kampuni itachukua hela tu kwenye mauzo ya mwanzo, lakini baada ya mauzo ya mwanzo, baada ya pale hawachukui hela. Faida unayopata inatoka wapi? Inatoka kwenye kampuni. Maana unapokuwa unanunua zile hisa kutoka kwenye kampuni, umelipia hisa ambazo zinakupa umiliki kwenye kampuni ambayo inatoa huduma fulani ili generate faida. Kwa hiyo faida lazima itoke kwenye huduma ambazo kampuni inatoa. Lakini sio kwamba kila unaponunua hisa au kununua coin kwenye open market au kwenye soko la wazi, hela zinarudi tena kwenye kampuni. Hapana, zinaenda kwa mtu aliyeuza. Kwa hiyo mtu asije akafikiri kwamba ukiweka hela hapa kwenye inki zinachukuliwa zinaenda kukopeshwa. Unanunua kumaanisha kwamba wewe unataka kuwa mmoja wa wamiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo ile kampuni inaweza faida kupitia huduma zake, basi na wewe ndio unapata gawio pale. Kama tumeelewana vizuri jinsi fedha yetu tunavyofanya kazi, andika namba 111 alafu tuende kwenye kukadiria mapato unapokuwa umefanya uwekezaji wako. Nenda kwenye andika namba 11 kama imeeleweka, type number 111. Okay, perfect. Now tunaenda kwenye maokoto. Watu wangu wa TikTok nitafanyaje sasa jamani? Naomba ni share screen hapa ya Inkryptus hapa. Dakika moja, staking iko hapa. Let me go to the Zoom. Alafu niende hapa. Alafu niende screen. Ni share na ndugu zangu kuhusiana na hii swala. Let me try to share with my friends ambao wako TikTok pia waweze kuona kama inawezekana hapa. Hapa si mnaona ndugu zangu wa TikTok hapa? Kama mnaona watu wangu wa TikTok hapa, naomba mtype namba 111 ili niweze kuwaonesha hapa. Kama natakiwa ni zoom kidogo. Hapo vipi? Hapa si mnaona jamani? Okay, fine. Sasa iko hivi. Kama ambavyo mnaweza kuona hapa, ukiwa umenunua Ink token, sawa? Ukataka kuwekeza ili upate faida ya gawio, lakini faida ya ukuaji wa mtaji. Kuna mikataba ya aina 5 hapa. Kuna mkataba huu wa kwanza, huu hapa, kama mnavyoweza kuona wote jamani, huu hapa, ngoja ni uzoom. Huu mkataba wa kwanza, ukiweka coin zako ambazo umezinunua, unalipwa faida kila siku, lakini ukijisikia kutoa faida au mtaji ni muda wowote utakapokuwa umeamua, ni wewe ndo unayeamua. Huo ndo mkataba wa kwanza. Lakini mikataba mingine kama miezi 6, miezi 12, miezi 24 na miezi 36. Hii mikataba yote mtaji wako unakuwa na uwezo wa kuutoa pale ambapo mkataba umeexpire. Lakini faida yako unaruhusiwa kuitoa muda wowote. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua coins zako ukazifungia kwenye mkataba miaka 3 hapa, utalipwa faida kwa miaka 3,
Miaka mitatu ikiisha, mkataba utajikansel wenyewe, utakuwa uko free kuendelea na biashara au uchukue pesa yako uendelee na mambo mengine. Kwa wale ambao wameanza kufanya hii biashara toka 2023 kurudi nyuma, wanajua kabisa kwamba mkataba ukiisha pesa yako inakuwa available, unaamua kutoa, lakini faida yako unakuta sometimes imeshazidi hata huo mtaji. Hata ukitoa unatoa faida, lakini ni wewe ufanye maamuzi. Ufanye maamuzi kuamua kubaki au kuendelea, lakini faida yako unatoa na mkataba ukiisha uko free kutoa pesa yako. Sasa tufanye estimation ya mapato kwa mikataba ambayo utaamua kuweka. Hii hapa ni calculator ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya makadirio. Naposema makadirio kwa sababu gani? Bei ya vipande huwa inabadilika kutokana na thamani ya siku husika, kutokana na watu wanavyokuwa wananunua na kuuza kule sokoni. Kwa hiyo tukisema kwamba unawekeza kiasi fulani utapata shilingi ngapi kwa siku, tunakuwa tunakosea. Ukinunua vipande kadhaa kwa siku utalipwa kiasi gani kwa vipande, ndio sehemu sahihi, kwa sababu ukishalipwa vile vipande vyako ndio unaweza ukaviuza ili ujue unaweza ukapataje faida yako. Sasa basi, mfano sisi hapa wengi ni Watanzania leo kwenye Zoom ya Kiswahili. Najua kuna ndugu zangu wa Kenya. Kwa mfano, ukiwa labda tuseme una milioni 5 yako. Leo hii ukiwa na milioni 5 kutokana na thamani ya bei ya coin, unapata vipande 1236 kama ambavyo mnaweza kuona hapa. Unapoenda kuweka kwenye fixed account, usiseme nimeweka fixed account milioni 5. Umenunua vipande vya milioni 5 ambao utakuwa ni vipande 1234 kwa bei ya sasa hivi. Ambapo hivi vipande 1234 ukivifungia kwa mkataba wa miaka mitatu, kwa siku utapata vipande 2.9 ambao kwa thamani ya leo inakuwa ni shilingi 12,000 kwa siku. Ukisha katwa makato ya kila siku yale ambao ni 25%, ambao ni vipande 0.7, ambao roughly kwa bei ya leo ni kama shilingi 3,000, wewe utabakia na vipande 2.2 ambao thamani yake ni shilingi 9,000. Are we together? Hii shilingi 9,000 kwa thamani ya sasa hivi ndio litakuwa gawio lako la siku. Sasa ukitaka kufanya makadirio kwamba kwa mwezi nitaingiza shilingi ngapi, kwa mwezi utaingiza 270,000 ambavyo ni vipande 66, ambao roughly ni kama 5 point something. Sio kama tunaona vizuri. Kwa hiyo sasa kwa mwaka utapata kama milioni 3,200,000 kama thamani ya coin itabakia hapo, lakini basically unapata kama vipande 800. Out of vipande 1200 unapata vipande 800, ambao jumla inakuwa kama ni vipande 2084, ambao roughly kwa bei kama ya leo inakuwa ni milioni 2,440,000. Kwa hiyo milioni 5 ni mtaji, milioni 3,240,000 inakuwa ni kama faida. Lakini kumbuka mtaji wako unaenda kwa miaka mitatu. Kwa hiyo ukiamua kwa miaka mitatu, basi unaweza ukapata vipande 3,634 kama gawio la faida litakuwa lile lile, ambao roughly ni kama milioni 14,720,000. Kumbuka hii thamani inaweza kubadilika, inaweza kaongezeka na kadhalika. Kwa hiyo ni wewe unapokuwa umeweka plani zako. Lakini hapo unaweza ukaamua ukacheza na hii kalenda na calculator hii kwa muda wowote. Ukitaka kwamba ufanye makadirio ya mkataba wa miaka miwili, of course kuna zidi kupunguza kustake, maana yake faida inashuka. Kwa mfano miaka miwili unalipwa asilimia 0.17, 0.17, ambao roughly ukiangalia kwa siku utapata vipande 2.0. Kumbuka ilikuwa ni 2.9. Kwa hiyo ukishakatwa makato unakuwa unabaki kama ni shilingi 6,000. Kwa hiyo jinsi unavyopunguza muda na faida yako inapungua vile vile pia. Mwaka mmoja ndo kama unavyoona ni asilimia 0.14 kwa siku. Roughly ukipata kwa siku ni kama vipande 1.7. Ukishakatwa unabaki kama 1.1 kama ni 5,000 kwa bei ya leo. Kwa hiyo hii calculator unaweza ukacheza nayo kwa kukadiria mtaji wako wowote ule unavyoweza kufanya na ukapata makadirio ya faida yako. Na kumbuka tumesema hili gawio la faida, la kila siku unaruhusiwa kulitoa muda wote ukijisikia. Unaweza kurudishia au ukatoa, ni wewe maamuzi yako. Lakini unaweza ukatengeneza faida, na mimi recommendation yangu kwa mtu ambaye ni mwekezaji ni mkataba wa miaka mitatu, kwa sababu nalipa vizuri, lakini ni long term perspective. Lakini hata ukisema kuzungumzia ku break even, huu mkataba ndio unawahi kurudisha mtaji wako kuliko mkataba wowote ule. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji, basi huu mkataba utakuwa unakufaa kabisa. Makato ya nini? Makato ya huduma. Unapokuwa unapata faida, kampuni wanachukua na wenye faida yao, mnagawana, kwa sababu ndio mapato yao yanatoka hapo. Kumbuka hii huduma ya staking inakupa faida. Kwa hiyo wewe ukipata faida, kama unapata $100, $75 ni ya kwako, $25 ni ya kampuni. Ndio inakuwa inaenda hivyo. Na nitakuonesha pia haya makato yanatumika vipi. Kwa hiyo kwa upande wa uwekezaji, hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya estimation ya mapato yako. Lakini tukumbuke bei ya thamani inaweza kubadilika kutokana na bei ya coin ya siku husika. Na kwa wale watu ambao wanafuatilia
nikisema tuangalie hapa, let's say tuangalie bei ya ink hapa space. Bei ya coin ya ink, kama mkiangalia hapa, kwa wale watu ambao mnataka kujua, hii coin imekuwa na performance nzuri sana kwa miaka mitatu iliyopita. Ukiangalia hapa, despite ya watu kuwa wanalipa hayo mapato kila siku, bei yake ya kwanza ilikuwa ni 0.89, lakini by now iko 1.5, ambao approximately ni ukuaji wa asilimia zaidi ya 70 kwa miaka mitatu iliyopita. Kwa ina maana faida unapata kila siku unatoa, lakini thamani ya coin pia imepanda. Kwa ina maana kwa mtu ambaye alikuwa ameweka labda milioni 10 mwaka 2023, amelipwa faida isiyopungua asilimia 200 kwa muda wa miaka mitatu, lakini mtaji wake sasa unasoma milioni 17. Yaani kama vipanda alikuwa ameweka vile vile, kwa sababu thamani ya coin pia imepanda. Kama tumeelewana vizuri kuhusiana na makadirio ya mapato kwa siku, naomba uende kwenye box chart na uandike faida faida faida. Andika faida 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 kwenye box chart. Andika faida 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 kwenye box chart kama umeelewa, ili tumalizie kipengele cha mwisho. Andika neno faida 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 kama umeelewa. Okay, andika faida. Andika faida. Nimeona kuna swali hapo kutoka kwa Ali Zuberi. Kianzio kwa hapa huaga hakuna kianzio, kwa sababu makato ya kampuni huaga ni $3. Unapokuwa na umenunua zile USDT ambazo ndio kama hela, ukiwa unakatwa, unapobadilisha kutoka kwenye hela kwenda kwenye hii asset ambayo ndio vipande, wanakuchaji $3. Kwa hiyo mara nyingi ukiweka kiwango chochote ambacho kiko zaidi ya $3 unaweza kaanza, lakini huwa tunawashauri watu, hata kama unataka kutunduliza mdogo mdogo, basi weka $1.5 na kuendelea. Lakini hela ambayo inaweza kukusaidia kupata at least kitu kidogo cha kutoa kwa mwezi, mimi huwa nashauri iwe $200 kama na 70 hivi. Ukiwa na $270 maana yake kwa mwezi ukipiga hesabu hapa unakuwa approximately na kama $145, ambao kama $150 hivi, ambao unaweza ukatoa ukafanyia mambo ya msingi, familia ikala, chakula na kadhalika. Kwa hiyo kama unataka kuanza kupata faida ambayo inagusika at least kwa mwezi, basi uwe na mtaji usiopungua milioni 2.7. Lakini unaweza ukaamua kufanya mdogo mdogo, sio lazima uanze na hela nyingi. Sawa sawa. Sawa, nadhani hiyo imeeleweka. Kuna kipengele cha mwisho, kuna hii kampuni na huduma, ambayo hii huduma ni kwamba hivi, unaweza ukaamua kuwa wakala wa hii kampuni na kampuni ikakulipa kutokana na watumiaji wa hii huduma kupitia linki yako wewe. Hiyo huduma ya kuwa wakala wa Inkryptus inaitwa IBO, Independent Business Owner. Kama tu wakala wa M-Pesa anavyoamua kufungua kibanda chake ili aweze kupata wateja wafanye miamala, na kwenye makato ya miamala na yeye anakuwa na faida yake, basi Inkryptus ina huduma hiyo pia kwa wale ambao wanapenda. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza ambayo nimeelezea ni sehemu ambayo inamhusu mwekezaji, unaweka pesa yako unaendelea kufanya mambo yako. Lakini kama unataka kuwa wakala wa Inkryptus, kuna kitu kinaitwa IBO hapa. Kwenye hapa solutions kuna sehemu panaitwa IBO. Hii IBO ina faida nyingi sana, kwamba unapoamua kuwa wakala wa Inkryptus kuna faida unazipata. Faida ya kwanza ambayo unaipata, ngoja niwaoneshe hapa. Faida ya kwanza ambayo unaipata inaitwa ni profit fee. Tukisema profit fee tunamaanisha sana. Beni anasema natamani ila na wasiwasi. Wasiwasi ndio akili bwana Beni, ila wasiwasi wako utatoka tu pale ambapo utaamua kujifunza na kuelewa biashara. Kwa hiyo hakuna haraka ya wewe kuanza, lakini jitahidi kuhudhuria madarasa, tafuta maswali yako yote ambayo yanakupa wasiwasi ili upate majawabu atakao kusaidia kufanya maamuzi. So kwa mfano hapa kuna hii sehemu ya faida, kwamba kumbuka nani alikuwa ameuliza kwamba nikiwa nataka kufanyaje, nikiwa nataka kupata faida, 25% nakata kwa ajili ya nini? 25% inakatwa kwa ajili ya kampuni, lakini pia kwa faida za watu binafsi. Kwa mfano, ukiwa na watu ambao wanajisajili kutumia hii wallet kupitia linki yako, kampuni itakupatia gawio la 10% kwa faida yoyote ambayo kampuni inapata, ikiwemo makato ambao wanakatwa watu. Kwa mfano, ngoja kwanza nifungue hii sehemu ya naniliu hii. Ngoja niweke whiteboard screen hapa ili iwe rahisi kuweza kuwaelezea.
whiteboard screen, share hapa, use basic. Haya, nyinyi si mnaona watu wa TikTok pia hapa nikiweka hivi. Kama mnaona hapo inakuwa sawa, ngoja niwaelekeze hapa. Hiki kipengele pia ni muhimu watu wakakijua, kama in case ukawa lakini kama ni mwekezaji kile kipengele kilichopita ndio cha mwisho, lakini kama unapenda unaweza ukaangalia hapa. Sasa iko hivi, kama ukiamua kuwa wakala, tunaita independent business owner wa kampuni, nini unafaidika nacho? Namba moja, kuna kitu kinaitwa profit fee. Kumbuka tumesema mtu anapokuwa analipwa anachajiwa 25%. 25% ya faida yake anayoipata kila siku. Sasa kwa mfano, ikitokea leo hii tuna mtu kama Jen, si ndio? Jen akaamua kujenga biashara yake kupitia wale watu. Tunaposema IBO maanisha kwamba mimi nina biashara yangu, si ndio? Sasa kwa sababu nina biashara yangu lakini sijui napata wapi wateja, lakini Jen hawezi kuwa na kampuni kama ya kwangu, ila anajua wateja wanapatikana wapi. Kwa hiyo Jen anaingia mkataba na mimi kwamba nitakuletea wateja, ila ukipata faida mimi napata shilingi ngapi. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa. Kwa hiyo ikitokea wewe Jen ndio umewarifaa watu waweze kutumia hii wallet, wakiwa wamefanya fixed account ya vipande vyao, wakilipwa gawio la faida, are we together? Wakichajiwa ile 25%, basi Jen wewe utakuwa unapata 10% kwa kila gawio la makato ambalo linatokea. Mfano, Jen amemleta Furthermore kwa siku anaingiza $100 mfano. Katika $100 makato yake ni 25%. Kwa ina maana $75 zitaenda kwenye akaunti ya Mo, lakini $25 ndio zitaenda kwa makato kwa kampuni. Jen atakuwa anapata $2.5 kila siku kutoka kwa Mo mpaka Mo atakavyotoa mtaji wake. As long as anaingiza $100 anakatwa 25. Kwenye 25 10% inaenda kwa Jen. Basi hiyo itaenda maisha yake yote mpaka Mo atakapotoa mtaji. Lakini kama anapata faida, basi hiyo faida inaendelea kuingia kwenye akaunti yake. Which means hiyo kampuni imetenga kwamba katika mapato yake 70% nalipa mawakala, lakini 30% nabaki nayo yenyewe. Na kila level, kwa maana kwamba Jen samemleta Mo, huyu Mo ni kama leo kizazi cha kwanza cha Jen, lakini Mo akimleta mtu mwingine kutumia wallet kinakuwa ni kizazi cha pili cha Jen na kizazi cha kwanza cha Mo. Sasa hii 70% imegawanywa kwa vizazi 7. Kwa inamaanisha Jen atafaidika 10% ya makato ya kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita mpaka cha 7. Inamaanisha kwamba kwa mfano Jen akawa na vizazi 7. Katika vizazi 7 labda akawa na watu wake wanaingiza labda $1,000 kwa siku, labda na watu labda ana watu labda 500. Kila mtu anaingiza $200 kwa siku. Kwa hiyo ile timu yote inaingiza $1,000 kwa siku. Katika $1,000 hii $750 itarudi kwa wateja. Lakini $250 ambao ni 25% itachukuliwa na kampuni. Katika $250 hii basi Jen atakuwa anaingiza $25. $25 ni almost kama 70,000 kwa siku kama sikosei. Kama sio 15,000 70,000. Hiyo itaingia kila siku mpaka hao watoe mtaji wao. Sasa let's say wewe watu wako wamefungua mkataba wa miaka mitatu. Maana yake kwa uhakika kabisa hii itakuwa ni kipato chako kwa muda usiopungua miaka 3. Mpaka wa mikataba ikiisha wakiamua kutoa basi na kipato chako kitapungua. Lakini kama wanaendelea kutengeneza faida ya $1,000 kwa siku, wanapata 750 wakata 250. Kwenye 250 10% ni ya kwako. Kwa hiyo utakuwa na kipato hicho kwenye hiyo sehemu ya kwanza ukiwa kama wakala. Lakini kipengele cha pili ukiwa kama wakala kuna gharama miamala, transaction fee. Kwenye transaction fee hapa ni kwamba muamala wowote ambao anaufanya mtu wako yoyote. Kwa mfano tumesema Jen ana vizazi 7. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya muamala katika vizazi 7 anakatwa $3. Akiwa anatuma vipande, anabadilisha kipande cha aina nyingine, anapovuna faida zake, hizo yote ni miamala. Akiwa anafanya hii miamala anakatwa dola ngapi jamani? $3. Tuko pamoja? Akikatwa $3, sio kama mnanisikiza vizuri. Hii ni faida ya kampuni. Kumbuka kampuni ina share 70% kwa 30. Kumbuka kwa wewe peke yako unapata 10% ya pato la kampuni. Kwa hiyo kama makato ni $3, basi wewe unapata $0.3 moja kwa moja pale $0.3. Kivipi sasa? Kwa kila muamala unaofanyika, natuma, nabadilisha kwenda kwenye nyingine, na vuna faida, kila muamala ukifanyika $0.3 na inalipwa muda huo huo na unaruhusiwa kuitoa muda huo huo.
Which means kwa mfano tungesema leo Jeni kama ndo mtu wetu tunayemtolea mfano, ana watu labda kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha saba, ana watu labda tuseme labda 300. Katika hawa watu 300 kwa siku wanafanya miamala 100 tu. Sasa miamala 100. Katika miamala 100 basi kila muamala anapata $0.3. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa anapata shilingi ngapi? $30, ambapo ni kama 80 roughly. Kwa hiyo hiyo hela kama ndio idadi ya miamala ambayo inafanyika kwa siku, basi ukipiga mara 30 unajua ni kiasi gani cha pesa anatengeneza kwa mwezi. Hiyo ni sehemu ya pili ya miamala, kama tu mawakala wanaofanya miamala M-Pesa pale. Hata huku ni hivyo. Kwa akifanya muamala shwa unalipwa. Nakumbuka huku YouTube unatumia jina gani? Napenda kurudia hiki kipindi. Kuna mahali sijaelewa, nilichelewa. Natumia Diena Academy. Diena Academy. D-I-E-N-A Academy. Diena Academy. Kwa utaona hii video pale. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa anafanya muamala, wewe unalipwa. Kwa hata kama ikitokea Furthermore amefanya miamala 10, basi takuwa umepata $3 kutoka kwa Furthermore peke yake. Haijalishi miamala inafanyika mara ngapi. Inachojulikana ni kwamba akifanya tu muamala mmoja wewe unalipwa $0 ambao ni kama shilingi 750. Kwa kila muamala ukifanyika, ndugu yangu, na shilingi 750. Unaachaje fursa kama hii, kama kweli ni mtu ambaye unaweza kuwa wakala? Kila ukifanyika muamala 750 unapewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni moja kati ya faida kubwa sana kwa wale ambao tunajitafuta kama sisi wenye njia zetu. Unaweza kutumia kama ni sehemu ya kutengeneza kipato chako hapo, kwa sababu hii unalipwa hapo hapo na unaruhusiwa kuitoa. Kwa hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunaitaga ni kitu kinaitwa first bonus. Of course hii ni moja kati ya commission ambayo unapewa ambayo haitadumu muda wote. Hizi commission nyingine mbili, profit fee na transaction fee, ni za milele. Ila first bonus ni ya muda. Are we together? First bonus huwa ni ya muda kwa sababu itafika kipindi itatoka. Kwa sababu gani? Kwenye first bonus hapa ni kwamba kampuni imetengeneza marketing budget ya kiasi fulani kwa ajili ya kupush kampuni. Lakini ile marketing budget unalipwa mawakala. Kwa hiyo ikitokea wewe una mtu wako ana stake fixed account ya mwaka mmoja mpaka miaka 3, basi kampuni inakupatia gawio la 5% ya kile kiwango ambacho yule mtu amestake nacho. Kwa mfano leo hii tuseme Furthermore ameingia akasema anaweka labda vipande vya milioni 5, si ndio? Akiweka vipande vya milioni 5, kampuni inakuwekea kwenye akaunti yako 2.5 pale pale. Hiyo 2.5 wewe mwenyewe utaamua uitoe au uijazilizie kwenye mtaji wako. Lakini kumbuka Furthermore kwa sababu amefungia hivi vipande vya milioni 5 kwenye faida anayolipwa kila siku, akikatwa basi malipo yake yanarudi kwenye kipengele cha kwanza cha profit fee huko. Kwa hiyo anapoanza unapata first bonus, anapokuwa anaendelea unalipwa profit fee. Lakini hii first bonus hii ni budget ya marketing ambayo imetengwa special kwa ajili ya kuboost biashara. Ile budget ikiisha, hii commission itatoka. Na kumbuka, si kwamba wanamkata mteja wa kulipe wewe. Hapana. Kampuni na budget imetenga special. Ukileta volume kiasi fulani tunakupa kiasi fulani. Ile budget ikishaisha, shughuli basi hii bonus nayo itatoka. Lakini the rest of the bonus zitaendelea kuwepo kwa sababu zinahusiana na miamala na makato ya faida. Hiyo ni kipengele cha 3 cha faida ambacho wewe unakipata ukiamua kuwa wakala wa Inkryptus. Mimi mbona sijawahi kuona hiyo 200,000 nilipoweka hela. Sasa ukiweka hela ulipwi wewe. Inatakiwa alipwe mtu uliyemleta. Yaani unalipwa kama umemleta mtu. Sio unalipwa tena wewe mwenyewe. Sasa wewe unalipwaje tena? Analipwa aliyefanya kazi, aliyekufanya wewe uipende hisa ya crypto ya nani? Ya coin fulani. Sasa yule aliyefanya kazi ndo anayelipwa, sio wewe. Wewe si utalipwa faida ya kila siku bwana, tulikuwa tumediscuss hapo nyuma. Sawa kama umeelewa hapo fresh. Lakini commission nyingine commission nyingine inaitwa gaming fee. Hapa ndugu zangu, kwa wale vijana, Inkryptus ina game. Hilo game linaitwa coin flip. Wale wanaopenda kubeti wale, unabeti 50,000, ukipatia unakuwa na 100,000 pale pale. Ukipoteza unapoteza zote. Lakini ukiwa kama wakala, mtu wako wa chini akiwa anapenda kucheza magemu, akibeti labda 50,000, akashinda anapata 100,000, si ndio? Hii 100,000 manake 50,000 ilikuwa ni nini? Ni faida, si ndio?
kwamba yeye aliweka 50,000 akabeti akapata 100,000 kwa sababu inakuwa ni hapo hapo una mwenge au kichwa. Mwenge ukipatia unapata 100,000. Katika hii 100,000 uliopata 50,000 ilikuwa ni yako, 50,000 ni faida. Kwenye 50,000 uliyopata kama faida wanakuchaji 10%. 10% ya 50,000 inakuwa ni 5,000. Hii inachukua na kampuni. Kampuni ikishachukua 5,000, wewe unapata tena shilingi ngapi? 10%, wewe ukiwa kama wakala. Kwa hiyo mtu akiwa anacheza game chini yako, akishinda alichokipata kia atakatwa 10%, lakini ile 10% ya makato na wewe unapata 10%. Kwa hiyo ina maana akishinda 50,000 wewe unapata shilingi 500 pale pale. Akicheza tena akishinda wewe unapata tena pale pale. Kwa hiyo ukiwa na watu 10 ambao wanacheza game, maana yake unajitengenezea faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hii game nayo ikichezwa watu akiwa wanashinda na wewe unashinda pia, ambao wewe ukiwa wakala. Lakini sio kama tumeelewana vizuri. Hiyo ni mojawapo kati ya bonus ambayo unaipata ukiwa kama wakala. Lakini kitu cha mwisho ni gharama za uwakala. Gharama za uwakala mwezi wa kwanza huwa ni bure, siku 30 za kwanza, first 30 days huwa ni free. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo mwezi ule wa kwanza ni bure. Lakini baada ya pale, sio kama tunaelewana vizuri, baada ya pale unatakiwa ulipie $24 kwa mwezi. Ukilipia $24 ili ni pato la kampuni. Sasa kinachotokea ni nini? Ikitokea kwa mfano mtu fulani alikuwa ndo amekuleta wewe ukawa kama IBO. Unapolipia $24 kwa sababu ili ni pato la kampuni, pato lote la kampuni likilipwa, wewe unapata 10%. Kwa IBO yoyote ambaye atakuwa chako cha kwanza mpaka cha 7 akilipia $24, wewe unapata $2.4, 10% ya yale malipo ambayo yanafanyika. Yaani akilipia na wewe unapata, akilipia unapata. Kama akiwa maibio labda 40 30 chini yako akilipia unapata kama kawaida. Kwa hiyo ni mojawapo ya bonus ambayo unaipata ukiamua kuwa wakala wa Inkryptus. Sijui kama tumeelewana vizuri ndugu zangu. Sasa naomba uende kwenye box chat. Kuamua kuwa investor peke yake na ukiamua kuwa wakala unachagua nini? Hebu niambie wangapi wanapenda kuwa maibio wa Inkryptus baada ya kupata mtiririko wa namna gani unaweza ukabenefit ukiamua kuwa wakala wa Inkryptus ambaye tunamuita huku kama IBO. Kama umeelewa vizuri kuhusiana na IBO, basi nenda utype IBO hapo kwenye box chat yako. Type neno IBO kwenye box chat yako kama umeelewa vizuri. Type neno IBO. Type neno IBO hapo kama umeelewa. Okay, ngoja tuone. Naona hapa IBO. Jafet Mo anasema mimi nachagua vyote kuwekeza na kuwa wakala. Wewe mbona ni wakala bwana? Naona Mataba Joseph ameandika IBO, Jane ameandika IBO, Lukevi ameandika IBO hapo. Okay, sawa kabisa. Kwa hiyo ndo namna ya kuwa wakala wa Inkryptus kama ukiamua kutaka. Kwa hiyo unaweza kuamua ukadili na mtaji wako tu, ukaweka fixed account hapo, ukaachana na mambo mengine, ukaendelea na mambo yako. Mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi au kiwa una shida unaruhusiwa kuwithdraw faida yako muda wote. Lakini kama ukiamua kuwa wakala, maana yake kuna faida kama hizo ambazo unaweza ukapata kwa jinsi ambavyo watu watazidi kutumia wallet ya Inkryptus. Mpaka hapo nilikuwa naomba nipate maswali. Naona Good Like Kanemba anasema napenda kuwa vyote. Safi kabisa. Mr. Wiz anasema kama kuna mtu amestake token ya Inki na wakati huo au kipindi husika bei ya token ikashuka kiwango kikubwa sokoni, ni vipi unaweza kupima kama staking hiyo bado ina faida au tayari imeleta hasara kwa mwekezaji? Okay, fine. Kama tunavyofundishaga wakati mwingi tunasema moja kati ya changamoto kubwa ya uwekezaji wa kwenye asset, ukinunua hisa, ukinunua stocks au crypto, ni mabadiliko ya thamani. Sasa kupima kama umepata faida au umepata changamoto, umepata hasara, ni wewe una rekodi. Na ndio maana huwa anasema kila siku unapotaka kuwekeza kwenye hizi coin hizi, yani lazima ujue unataka kuwekeza shilingi ngapi. Yani lazima uandike pesa iliyotoka mfukoni mwangu ni shilingi ngapi. Unaiandika hapo kwamba target zangu mimi nataka niwekeze milioni 10, nataka ninunue coins za milioni 10 ndio investment yangu. Ukisha hii target yako, anza kuwithdraw faida. Ukiwithdraw faida unaanza kuandika pembeni kwamba tarehe fulani nimewithdraw milioni 10. Tarehe fulani milioni labda 200,000, 300,000, laki ngapi. Una withdraw mpaka unapiga hesabu unaona ume break even. Sio kama tumeona vizuri. Ukisha break even, hata coin ikibadilika bei mara ngapi huko, mtaji wako wewe si ushautoa. Kwa wewe utaanza kudeal na nini? Na chochote unachokipata pale ni faida. Na ndio maana uzuri wa hizi biashara,
za uwekezaji wa kwenye hizi assets kama hizi. Cha kwanza, weka target ya uwekezaji wako. Cha pili, withdraw mtaji wako. Yani withdraw mpaka utakapokuwa break even. Ukisha break even, whatever that's going to happen is a profit. Mtaji uliopo na faida zinazoongezeka zote ni faida, kwa sababu ile hela yako ushaitoa. That's how it works. Kwa hivyo ndio itakuwa rahisi wewe kuweza kuleverage biashara yako. Ina maana ukisha withdraw ule mtaji, hela ambayo imezidi mtaji wako, maana yake kinachobakia pale ni faida. Hiyo ulicho withdraw unaweza kaenda kuwekeza sehemu nyingine au kufanyia vitu vingine, lakini unakuwa unajua kabisa pesa niliyokuwa nimewekeza kwenye biashara hii ilisharudi. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni faida. Regardless ni 2%, ni 1%, whatever, lakini hela yangu niliyowekeza ilisharudi. Kwa hiyo ninachokipata chochote baada ya hapa ni faida. Hivyo ndo ushauri mzuri ambao naweza nikakupatia Mr. Wizi. Kama umenielewa vizuri, naomba unijibu hapo. Muda ndo issue mistake. Okay, sawa sawa. Paulo muda ndo issue, sijajua unamaanisha kitu gani, kwamba muda wa kuongea na watu. Ndo hivi watu wako kama unataka, si unawalifa kwenye kipindi kama hivi, akielewa anakurudia na kwambia bwana naomba linki bwana. Naomba linki nianze biashara. Sio lazima uwafundishe mwenyewe. Na after tuna ofisi hapa. Rudia kidogo hapo. Kwenye namna ya kuestimate faida yako, nimesema hivi, unapokuwa unataka kufanya uwekezaji kwenye crypto, kitu cha kwanza ni lazima ujiwekee plani. Unataka kuinvest kiasi gani? Kama unataka kuinvest labda milioni 30, milioni 10, milioni 20, lazima uweke target. Ukisha hit target yako, anza kutoa faida. Toa faida, toa faida, toa faida, toa faida. Ukishatoa faida mpaka kuzidi mtaji wako, maana tunasema umesha break even. Kibiashara, unapokuwa umewekeza hela kwenye biashara yako, alafu ukafanikiwa kutoa faida, withdraw faida mpaka ikawa imezidi mtaji uliokuwa umeweka, maana yake hiyo biashara sasa is a risk free business. Hata kama ina riski zake kwamba price function na nini, lakini wewe kama mwekezaji tayari ni risk free, kwa sababu ulichokiweka ushakitoa. Na ndio maana lazima unaweka kumbukumbu kwamba bwana, hii biashara niliinvest milioni 10 kutoka mfukoni. Hela ambayo nimetoa kutoka kwenye biashara kuja kuweka kurudisha kwenye mfuko wangu ni milioni 10. Nimesha break even. Kwa hiyo the rest of this business ni risk free. Hiyo ndo namna rahisi na nzuri zaidi wewe kuweza kuestimate biashara yako imekurudishia faida kiasi gani, na kinachobakia baada ya pale, ukishakuwa ume break even, maana yake unakuwa tayari uko kwenye nje ya riski. Si ulichokiweka ushakitoa. Kwa kilichobakia pale, chochote unachokipata ni faida. Shika hata kwa tumeona vizuri. Mr. Wiz amesema nimekuelewa hapo, safi. Navian ulikuwa umesema nirudie hapo, na wewe umeelewa kwa faida pia, kutokana na swali lilokuwa ameuliza bwana Mr. Wiz. Kama umeelewa naomba unijibu hapo tafadhali. Na kwa wale wa TikTok jamani, kama hii darasa linakubariki in terms of chakula cha ubongo, mwe mnanifollow, msiniletee uchoyo jamani, msinifanyie hivyo mtoto wa mwenzenu jamani. Mimi mwenyewe nimezaliwa kama nyinyi. Mnafollow. Bro, naomba nielekeze kuhusu upatikanaji wa hasara. Naomba maelezo kuhusu upatikanaji wa hasara. Okay, sawa. Upatikanaji wa hasara kwenye biashara za uwekezaji wa asset kama hizi ni inategemea pale ambapo wewe unaamua kuuza coin zako kwa bei ya chini zaidi ya ile ulionunulia. Kwa mfano, basically kwa wanaowekeza kwa muda mrefu, of course ni ngumu sana kuweza ku experience hasara. Ila kwa mfano kuna mtu anaweza kaenda kustake kwenye mkataba ambao unamruhusu kutoa faida muda wowote. Yeye akawa anafukuzia bei. Amenunua coin zake, then baada ya siku mbili akaona hii biashara mimi siitaki, akakansel mkataba, akataka kutoa hela yake. Lakini kumbuka labda pengine siku ambayo alikuwa amenunua coin ilikuwa labda iko kwenye 1.6 kwa dola 1.6 kwa coin moja. Leo anataka kuuza hiki kwenye 1.4. Maana yake imeshuka kwa 0.2. By default hapo utakuwa umekula loss ya 0.2 kwa kila coin. Kwa hiyo kwa hapo unakuwa umekula hasara. Mara nyingi hasara kubwa kwenye crypto ni pale unapokuwa umenunua coin alafu ukauza kwa bei ya chini zaidi ya ile ulionunulia. Hapo ndo kunakuwa na hasara kubwa. Kwa hiyo kama hiyo ndo ninavyoweza nikakueleza. Lakini ndio maana wao tuna recommend mtu unapowekeza huko kuwa na perspective ya muda mrefu, usifikirie kwa muda mfupi itakukost. Emmanuel Mwanza anasema sorry mwalimu, hivi kuna app yoyote inayoweza kuprotect wale zaidi ya online hackers? Kuna zidi ya online hackers kuna app yote? Okay, unajua watu wa online kukuhack kwa wewe kutoka kwenye account yako ni wewe kuexpose credentials zako, password zako au email yako, mtu anaweza kuaccess akakuibia, lakini hawezi akatokea tu akahaki account yako bila kuwa na access ya hizo. Na makampuni kama Encryptors unaondomana kutaga wanaweka mara nyingi crypto zao kwenye cold wallet, kwa sababu hot wallet ndo rahisi labda kuiattack.
Kwa hiyo wewe kuhakiwa ni mpaka uexpose email yako basically, sana email yako, kwa sababu hata mtu akijua password zako still hawezi kufanya kitu, ila akijua email yako my friend, anaweza kukupitia kila kitu unachokuwa nacho, kwa sababu anakuwa na control ya account yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ni wewe kuprotect credentials zako, lakini hakuna mtu anaweza kafika sio akahaki tu account yako out of nowhere. It's literally not possible unless ana access ya email yako, akaweza ku access account yako, aka request recovery ya password, akatumia password mpya, kwa sababu email ndio ina uwezo wa kurecover password mpya. Kwa unless otherwise hawezi kukuibia. Waungwana, tukishapata faida mtafute haya. Unatangaza biashara yako. Haya. Basi mimi nadhani mpaka hapo nitakuwa nimefika mwisho wa kipindi chetu. Leo tumecover session yote kuanzia general perspective ya fursa ambazo zipo kwenye blockchain, namna ya kuzianalyze, tukatumia Encryptors kama study case ya kuanalyze project ambayo ina coin yenye sifa ya hisa au yenye crypto yenye sifa ya hisa, lakini tukaelezea mpaka ukiamua kuwa wakala wa Encryptors unanufaika vipi. Kabla hapo tulikuwa tumeelezea ukiwa kama mwekezaji wa kawaida unafaidika vipi. Hiyo ndo complete session kuhusiana na Encryptors wallet, na nimejaribu kujibu maswali kadhaa, lakini maswali mengine nitayajibu kupitia video ambayo tutaiposti kwenye YouTube, ambapo ukiwa unasikiliza ukiona kuna sehemu hujaelewa utaenda kwenye comment pale utauliza, mimi nitakuwa nikifuatilia na kuweza kuwajibu maswali yenu. Niseme nashukuru sana kwa muda wenu, tumekuwa na session nzuri, lakini imeenda kwa muda kidogo, almost masaa mawili, lakini naamini it was worth it, ndio maana mmekuwa hapa na mimi mpaka sasa hivi. Gloria anasema asante sana Triz kwa somo nzuri, ubarikiwe. Good night, thank you very much. Naomba linki, utanitafuta inbox bwana Benny. Tukishamaliza session unaweza kaenda inbox, alafu utaweza kuwa guided, lakini unless otherwise basi niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba nirudishe mic kwa host wetu wa leo ambaye anaitwa Father Mo aweze kutufungia kipindi chetu. Okay, nilisema pale kwamba watu mjiandae kwa ajili ya kipindi, na nashukuru mwalimu amejitahidi kufundisha session zote na session ya mwisho ya IBO. Kwa hiyo kipindi kimecover vitu vyote. Atakapo upload kwenye YouTube, maana yake tutapata somo zima limekamilika. Lakini kwa watu ambao ni wageni, kwa mfano TikTok, kuna watu ambao wamechelewa kuingia, hawajui, hawaelewi, wameingilia somo katikati. Mtachukua mawasiliano yetu hapo, unaweza kanifollow mimi, ukanipata DM mimi au mwalimu au mtu aliyekualika, alafu utapata usaidizi. Lakini pia ofisi zetu kwa Dar es Salaam ziko Bungo Plaza hapa floor ya 4. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Ukiwa mkoani tunafika mikoa yote, lakini pia tunafanya hizi online sessions kama mwalimu alivyofanya. Kwa hiyo binafsi nimejifunza, kwa kama na wewe umejifunza, unaweza ukafurahia